ya kipekee. Kwanza, kabla sijakaribisha wageni, abantu bambinto mbiyamole naende mwenomo wako mnanto kwa tabarayi baitoga moko ngancha nimaite nimbwata abajumbe abwangega na ataongea Kiswahili kwa sababu kila mtu anaelewa Kiswahili, si ndio? Mtanikubalia, niko na wabunge wengi, lakini wabunge kwa sababu nataka baba aongee wa kwanza, ndiposa aweze tena kumaliza kikao hiki. Mtakubali baba tuongeleshe wa kwanza. Baada ya kuongea, mnataka kwenda wapi? Kutoka hapa mtafika? Haya, tutaona. Ndiposa mimi nitaongea baadaye masuala muhimu ambayo sisi kama serikali ya ugatuzi wa Kisii tumefanya. Eti nasikia kuna watu walikuwa wanasema hakuna mkutano itafanyika. Mkutano ya nani itafanyika? Ninyi ni wa Kisii hapa. Mkutano umefanyika ama hajafanyika? Tunasema wale wazee wakuwa na heshima kidogo, na sisi tutawaheshimu. Lakini kabla sijaongea, nikubalie tu. Haya, wacha Matiang'i, tutapeana ripoti ya Matiang'i. Mnataka niongee juu ya Matiang'i? Mnataka niongee juu ya Matiang'i? Mnapenda Matiang'i? Mtasimama na yeye? Wacha nione kule juu, mtasimama na Matiang'i? Angalia kule, angalia. Mheshimiwa Daktari Matiang'i alikuwa kwa pamoja na sisi. Tunamngojea kama atafika wakati tutamaliza, ataungana pamoja na sisi. Ni sawa? Na tunataka tumwambie kwamba sasa yeye Eugene Wamalwa, waziri wa zamani, simama tafadhali kidogo. Huyu alikuwa ni waziri wa majeshi, defense, na Matiang'i alikuwa ni waziri wa interior. Kwa hivyo hawa ni watu wanafaa kupewa heshima, kwa sababu walifanya kazi wakalinda nchi yetu, na tutahakikisha kwamba tumesimama na wao. Asante waziri. Nikubalie nichukue nafasi hii ya kipekee nimkaribishe Mheshimiwa Prime Minister, rais wetu Baba Raila Amolo Odinga atusalimie. Wewe naende vijana wewe, mama hai, wazee, asanteni. Abame ndio tumerudi, baba amekuja na majeshi kutembelea Bagusi. Muna furaha? Tulikuwa katika uwanja huu mara ya mwisho wakati tulikuja hapa ili tutoe ujumbe wa mwisho hapa, na tulikuwa tunasikia pale na Simba alikuwa amesimama imara, na kulikuwa na wale wazee tulikuwa na manyanya na yeye. Nikamwambia hurumia hawa wazee, mimi najua mambo yao.
Unajua? Sawa leo unajua? Nijua mambo yao nilikuwa ni tumbo tu. Simona umesonga kwa nini lingine. Lakini kwanza nataka kutoa shukrani kwenu Abarusi kwa kura mlipiga kwa fujo kwa mama na baba katika uchaguzi uliopita. Kweli vinyesha kwa mvua ya Abarusi. Hiyo kura ile kuki mmerusha ilipiga swara. Swara ikakimbia ikaanguka kule ndani msituni. Mwezi wakakimbia kule kaenda wakaanza kuchinja. Wanachinja kwa swara yetu. Unaona vizuri? Wache wachinje. Tutapone swara zetu. Tulele nyama nyumbani. Tunasema tulele nione. Wizi ya uchaguzi, wizi wa kura ndio mwanzo wa wizi wa mali wa wananchi wote. Hapo ndio inaanza. Unaiba kura, alafu unaendelea sasa kunyakua mali ya umma yote. Tumeelewana? Hawa jamaa walikuwa hawana mpango ya kuendesha serikali. Ndio sababu walikuwa wananyamba, wanatoa ahadi. Walikuwa wanatoa ahadi ambayo walikuwa wanajua hawawezi kutimiza. Sisi tukishika, tukiangalia maslahi ya mahasla, sisi tunaleta zia hata fan shilingi 500 unafanya naye nini? Utafanya naye nini? Hadi gharama ya maisha itarudi chini. Bei ya unga tutateremsha kutoka 200 hadi 70. Ndio sisi tutarudisha bei ya chakula chini, tutapunguza bei ya mafuta, gharama ya stima, karo ya shule zimerudi chini au zimepanda, kwa sababu walikuwa tu wanataka kudanganya wananchi. Walikuwa hawana mpango ya utawala hata kidogo. Hiyo ndio sababu tunaona tumefika pale tuko hapa. Sasa sisi tunataka kuona kama gharama yale ya maisha yote inarudi chini. Pili, sisi tumesema ati wizi ikianza hakuna mwisho wake. Naona wale ambao walikuwa wameshtakiwa na serikali juu ya mambo ya wizi wanafunguliwa, kesi inatupuliwa, alafu wao sasa wanaajiriwa. Wengine ni mawaziri, wengine wanawekwa kama chairman au MD ya parastatals za serikali. Simeona hao mambo mengi ambayo serikali hii imefanya. Hata kuajiri watu, wanaajiri kwa njia ya ubaguzi. Wanaajiri kwa mfano permanent secretary 51 watu wa kabila mbili 26, zingine wanapata moja. Kama hapa Nyanza, 2 imeenda hapo kwa Jaluo, moja kule Kuria. Kisii mzima hakuna hata permanent secretary moja. Kwani Wakisii si wa Kenya? Wakisii ni wa Kenya? Unaweza kuajiri permanent secretary 51
na hata hakuna mmoja Mkisii. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Wakisii wanatoa kodi kama Wakenya wengine. Kila siku wanasanya kodi hapa Kisii. Kenda kwa duka kununua sukari, toa kodi. Mafuta, mtoa kodi. Unga, mtoa kodi. Mkate, toa kodi. Coca-Cola, toa kodi. Sigara, moja moderate. Hiyo pesa wanaleta hapa kila siku, alafu wanaajiri watu na kuna Mkisii. Wanatoa Solicitor General Mkisii, wanaweka mtu mwingine Mkisii. Hiyo ni nini? Mtoa Mkisii, mwanaweka Mkisii. Hakuna Muslimu pia mweweka. Tunaelewa vizuri? Hata kwa sasa wanaenda kutafuta Bwana Matiang'i. Mimi napata simu na jamaa wamevamia Matiang'i. Nakimbia kufika pale na kuna wakili Dansa Lumari ananiambia, mimi wamesikia unakuja, umetoroka. Nakimbia. Nikamwambia, kama mlikuwa natafuta Bwana Matiang'i, mngekuja mapema na mngemwambia mnakuja ili awe na ngoja nyinyi. Mnaelewa vizuri? Halafu juzi tena saa 12 alfajiri napata simu, wale jamaa katika cyber camp wataenda kwa Matiang'i asubuhi hii. Napiga Matiang'i simu, simpati. Baada ya napata wakili Bwana Dansa Lumari, kabla kimbia mara moja kwenda kwa Matiang'i. Wale vijangili wanataka kwenda huko tena. Akatoka akaenda huko, akapata habari yote, jamaa wameenda mahakamani kule Kiambu, wanatafuta order. Sasa yeye anakimbia kule Kiambu, kusikia mnakuja namna hii, wanatoroka wanarudi Nairobi kwa mahakama. Mbele kule anaambiwa ya kwamba jamaa wanataka kwenda kwa chemba ya jaji. Akaenda kumwambia jaji kwamba hii kesi uweze kusikia kwa chemba hii mpaka iende kwa open court. Pale mimi hata waandishi wa habari wako huko ndani. Wakaenda kwa open court. Sasa jamaa wanasema wanataka warrant. Sasa Bwana Lumari akawaambia, sisi kama mawakili wa Bwana Matiang'i mpaka tuwe served na notisi ili sisi vile tuje hapa tujitetee. Sasa mahakama akasema basi hii kesi itasikizwa tarehe 7 mwezi wa Machi, 7th of March kwa mahakama. Tumeelewana vizuri? Wanatoka hapo jioni wanakwenda kwa Matiang'i. Wanasema wako na order. Order ulipata wapi? Na tulikuwa mahakamani na ulikutana order. Walikuwa hawana court order. Walikuwa hawana hata order ya search warrant. Wanakuja pale kwa mlango ya boma kule na magari wanavunja, alafu wanaingia ndani kama wale wanajeshi wa Hitler. Wanaingia kwa nyumba, kuna askari pale, kuna nini, wanasema funga mlango, wanafungua. Wanaingia kwa room nyingine, wanasema fungua hii, sina kifunguo, wanavunja. Kwa nyingine wanavunja, wengine wanavunja, unavunja milango ya mtu kama mwizi. Huyu ni mtu ambaye juzi alikuwa waziri wa usalama katika taifa letu. Hata kama kuna makosa amefanya, simwandike kama mbona, simwandikie barua ili akuje
ili mmoja yeye. Wale mnaenda kwa bomu yake mnavamia kama nyewe mwanajeshi wa Hitler. Mkwenda kupiga mtu. Hakuna ngani. Ukaenda kwa sasa mimi napigiwa simu tena. Hawa jamaa wako hapa. Wamevamia tena. Wanafanya msako. Mimi naanza mbio kutoka huko pale niko. Nakuja. Walikusikia mimi nakuja wametoroka. Sasa sisi tunasema kwamba Kenya hii hatuko katika hali ya hatari. We are not in a state of emergency. There is no reason why civilians should be harassed by this regime. Particularly people who have just left government. If these people were also in government, Bwana Ruto was a deputy president. Matiang'i was with him in the cabinet. Kama kuna kitu anatafuta kwa Bwana Matiang'i, mwambie Bwana Matiang'i watu wenu wanakuja. You should be given notice. But don't treat Mr. Matiang'i as a criminal in Kenya. Bwana Matiang'i has not refused. He has not refused to be charged in a court of law. But to follow the procedure properly, sio. Sasa hii serikali watu ambao hawana hatia wanakuwa harassed. Wale ambao walikuwa wizi ambao walipelekwa mahakamani, mahakama ikapata wana hatia, hata pesa ambayo walikuwa wameiba mahakama ikaamua ichukuliwe na serikali, kama Bwana Gachagua shilingi milioni 200. Ilisemekana hiyo pesa iliibiwa na mahakama ikasema iwe ipelekwe kwa serikali, ikatoa milioni shilingi. Hiyo pesa sasa anarudishiwa, Bwana Gachagua anarudishiwa. Ndio nzuri. Watu ambao walikuwa wameshtakiwa na mauaji wamewachwa, wanaajiriwa katika serikali. Hii serikali inanuka. Serikali inanuka. Hawana chochote ambao wanaweza kufanya kwa watu wetu. Sasa ilikuwa sababu hawana mpango. Wameweka sahihi na shirika la ng'ambo, hii tutafanya, hata yale ambayo haiwezi kufanyika. Ndio sababu unaona gharama ya chakula imepanda, bei ya stima imepanda, kila kitu imepanda, karo ya shule imepanda. Sasa uchumi hawezi kuendelea. Pesa hizi ya shilingi inazidi kushushwa kwa gharama. Thamani ya shilingi inashusha kila siku. Sasa imefika dola moja shilingi 100 shilingi 130. Tunaelewa vizuri? Gharama ya maisha inazidi kupanda katika taifa letu. Ndio sababu tunasema hawa jamaa walikuwa hawana mpango na hata hawatakuwa na mpango. Hawezi kuendelea mbele, sivyo? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo niko hapa na resolution mimi nataka nisome. Nitasoma hapa kwanza, alafu baadaye nitakuja kueleza kama mnakubali ama la. Sawa? Resolutions of Kisii People's Baraza, 17th February 2023. We, the people, having met here in Kisii on this 17th day of February 2023 to deliberate on the state of our nation, hereby resolve as follows. 1. That the people of this region willingly and fully associate themselves in the struggle to ensure electoral justice, economic justice, and the protection and preservation of our hard-won democracy and multi-party politics, and will participate in all endeavors towards this goal. 2. That the people of this region willingly and fully associate with the struggle to ensure that at all times
the leadership of this country shall be picked through the ballot in free, fair, transparent, and credible elections, and that at all times the choices made by the people of Kenya and the ballot shall be respected, and stolen elections shall not be allowed to stand. 3. That the people of this region agrees with the other Kenyans that the common mandate of our government is to make the living conditions of the people better by ensuring that basic goods and services are available and affordable, and any government that fails in this mission has no business being in power. On this account, we will participate in any steps being taken by the people of Kenya to bring down the cost of goods and bring an end to punitive taxation. 4. That the people of this region agree to work with all other people in other parts of Kenya to ensure that Kenya does not revert to a single-party dictatorship, but remains a multi-party democracy that respects the rule of law and rejects personal rule. We will fight to ensure Kenya remains the biggest democracy in the Great Lakes region and the whole of Africa, as it has always been. Finally, that the people of this region join other Kenyans in rejecting attempts to reconstitute the IEBC in a way that favors Kenya Kwanza regime, and shall fully participate in all efforts to ensure that the reconstitution of the IEBC is done in a consultative manner that respects the views and feelings of all Kenyans, regardless of party affiliation. Mnakubaliana na haya? Mnakubaliana na haya? Mnakubaliana na haya? Mliona Chebukati, tumeona Chebucheta, Bwana Chebukati alikuwa yeye na wawili. Yeye na ngapi? Pande ile ingine naibu wake Bibi Cherera na watatu. Pande ile wanakuwa wanne, pande ile wanakuwa watatu. 3 na 4 ipi ni mingi zaidi? 3 na 4 ipi mingi zaidi? Majorities walikuwa wale wanne. Wao walisema la. Walisema nini? Walisema nini? Chebukati na wale wawili karatasi wake wawili walisema ndio, sio? Hivi ni mzito zaidi? Hivi ni mzito zaidi? Baba aliteuliwa na makamishnas wanne, Bwana Ruto walikuwa watatu, sio? Isitoshe, yule mfichwaji walimunaita whistleblower alipiga firimbi kule ndani, sio? Akatoa matokeo ya uchaguzi vile iko ndani ya saba ya IEBC, na vile yeye ametoa, hata wataalamu wetu wamepata namna hiyo. Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Naona vizuri? Baba na Martha walipata milioni 8,100,000. Hiyo ndio ukweli. Ukweli haiozi. 8 na 5 hivi mingi zaidi? 8 na 5 hivi mingi zaidi? Kwa mimi naweza kutembea na mataha bila kuangalia nyuma, manake najua nilishinda uchaguzi. Tumesema
hatuwezi kuvumilia wizi ya kura kila mara. Mambo ya wizi ya kura mpaka fanya nini? Mpaka fanya nini? Nauliza nyinyi Abagusi, mnasema wizi ya kura tumalize? Wizi ya kura kwa nasema nione kwa mkono. Nataka ulimwengu yote angalie pale mimi mko, runinga iko mpaka Amerika wanaangalia nyinyi, hata kule Australia wanaangalia nyinyi, kule bara Ulaya wanaangalia nyinyi. Nataka muone mkono tena ili ionekane kwa runinga ya kwamba nyinyi wamesikia vizuri kabisa na kwamba Kenya wamekataa. Kesho tutakwenda kule Kisumu Dala. Unaona? Tukitoka Kisumu siku ya Jumatano tutakuwa na maombi kule Nairobi, Jibanji Gardens. Sawa? Alafu weekend kijao tutakuwa Mombasa. Tunaenda Kiambu, tutarudi Nairobi. Tutapiga filimbi. Mko tayari? Hadi yatakuwa. Hatuwezi kuwa na Kenya ambayo inatawaliwa na wezi, ambayo vilevile majambazi hawana heshima na uhuru ya Wakenya. Hii maneno itakoma, sitakoma. Tuko vilevile hapa na vijana wanaita Movement for Defense of Democracy. Wewe mwenye hawa kuja hapa. Nataka nitambulishe jeshi ya baba kwa majina na mwajue, lakini kabla ya hiyo nataka tujiapishe. Mimi Victor Marende, jeshi ya baba, naapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu chini ya amri jeshi mkuu baba Raila Amolo Odinga. Muuaji ni nani? Jambazi ni nani? Na lazima atoke State House. Lazima atoke wapi? Nataka nialike kijana barobaro, anaitwa injinia kama baba, Injinia Evans Kimori. Vijana faya! Vijana wewe! Mchezi Maria Tangoro kwa Injinia Kimori Junior kwa Machoga Borabu constituency. Mko tayari kusimama na baba? Mimi niko na swali moja tu kwa baba. Leo tumekuja kama vijana katika kikundi cha MDD. MDD inamaanisha Movement for Defense of Democracy. Nataka niwaulize, mko tayari kusimama na baba? Wangapi wako tayari kusimama na baba? Nyanyua mkono.
tutaenda safari pamoja. Asante. Ashuke!
mimi nasema mtu aende nyumbani, kwa sababu ukiangalia manifesto ya baba hakuna kuwa na maana hata family planning. Nataka nikitaka kitu nasema free, sawa sawa, nyumba, chakula, bibi, mama, kila kitu. Asante sana, Mungu awabariki na msikilie sifa yake na marati na majani. Hiyo ilikuwa ni jeshi ya baba wameongea. Nataka niingie katika kipindi cha pili na mnisikize vizuri, msikize waheshimiwa wabunge ambao mpo hapa. Kuna vitu mbili pekee yake nataka niwaombe. Kisii ilikuwa imepewa pesa na wahisani ambao ni Saudi Bank na Badens ambazo ni 2 bilioni. Nimesikia jana na nataka nilete salamu na apology za Mheshimiwa Kibageni kwa sababu yuko katika budget. Nimesikia wanasema kwamba wametoa bilioni 1, wamebakisha 250 million. Sisi are we children of a lesser God in this government? Nataka niwaulize tafadhali waheshimiwa wabunge ambao mpo hapa. Those banks zilikuwa zimepeana ile kitu naita no objection. Kwa hivyo pesa zetu ni 2 bilioni, msikubali zitoke katika bajeti. Ni ya Cancer Center. Pili, mliniona nimeenda State House. Wakati nilienda State House, nilienda kuona Mheshimiwa Daktari William Ruto. Wakati nilimwona, mnisikize, tulikuwa tumekubaliana kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walikuwa wamekubali kupeana Kisii University, Maseno, Masinde Muliro na Egerton $500 trillion, na ilikuwa inatoka kule UK Export Finance. Ile kitu pekee yake ilikuwa inahitajika ni kitu kinaitwa no objection or sovereign guarantee. Tukakubaliana na Mheshimiwa Ruto, nikaleta wazungu kutoka Manchester University, Oxford University na Bristol Hospital, wakakuja tukaongea pamoja. Lakini nasikia kuna watu wanapinga kwamba pesa hiyo deni ni kubwa. Kwani sisi wa Kisii hatufai kuwa katika deni ya Kenya? Tunataka kusema hata sisi wacha tukue katika deni ya Kenya. Kisii University ikuwe hapa. Na mimi nimesema Mheshimiwa Machogu nimemwachia hiyo kazi kwa sababu yeye ndiye waziri wa elimu, kwamba hiyo pesa lazima ije. Hivyo tu ndio tutakubaliana sisi pia ni Wakenya kama wale wengine. Tafadhali. Kitu ya pili nataka niseme leo hii hapa Kisii, nyinyi mulipiga kura, mulinipigia kura 270. Nashukuru, lakini nilipata kaunti ambayo imeoza. Jana hapa tulipewa ripoti ya wafanya kazi 1,300 ambao ni hewa, ambao wanakula pesa nyingi. Watu 133 ambao ni disabled, lakini 100 wako na certificate za uongo. Si mmesoma hapa? Si mnataka kazi? Nawaambia mimi sirudi nyuma, nauliza EACC, if you are serious, nimeona have responded, kuja niwapee ile report. Kamata mtu, kamata mtu, peleka yeye
kama ni kilema, hata kama ana macho moja, alifanya kazi kwa serikali na akatupea jina, tukaheshimika. Tunaomba tafadhali serikali, kama mko na shida na Matiang'i, ita yeye. Hakukuwa mtu hivi hivi, alikuwa ni waziri wa usalama. Chochote kibaya kikitokea kwa mheshimiwa Matiang'i, ikiwa ni jambazi, ikiwa ni askari, tutamuuliza, wewe kama kiongozi wa nchi, ni nini kimefanyia ndugu yetu? Na wanaume na wanawake wanazaliwa mara moja, wanakufa mara moja. Kifo ni kifo, lakini wote tupate haki mbele ya Mungu. Mji huu, na nataka nielezee viongozi, nataka niwaelezee viongozi, siku nyingine mtakapokuja, ni mji, kila mtu kutoka Meru, kutoka Narok, tutakuwa tunafanya benchmarking hapa, tutanyorosha watu na kazi itafanyika. Nikubalie dakika moja nimwite aliyekuwa ama ambaye ni deputy president wetu Mama Martha Karua atusalimie. Kura zenu mliompigia ziliibiwa, tukaenda kotini, koti ikatupa kesi, lakini koti ile kubwa kushinda koti zote ni koti ya wananchi, the court of public opinion. Tulimalizana na mahakama, sasa tuko mbele ya mahakama yenye nguvu zaidi, mahakama ya wananchi, na tuko mbele yenu na ushahidi mpya. Whistleblower akaonyesha vile ziliibiwa na tuko na idadi ya kura za baba, si amemwelezea? Kwa hivyo kwa koti ya wananchi, ni nani alishinda uchaguzi? Ni nani mulipigia kura? Muelewe, hii vita sio vita ya baba au Azimio, ni vita yako wewe mwananchi. Kura yako ikiibiwa, ni nguvu zako zimeibiwa, sababu yale ulitarajia haitafanyika. Na ndio unaona gharama ya maisha iko wapi? Bei ya unga iko wapi? Hizo zote baba angekuwa ameteremsha. Katiba ya Kenya imetupatia ushukani wewe mwananchi. Unaweza toa amri mara moja na mambo ikalainishwa, na ndio tukaja kwenu mkikata shauri ushindi wa baba umrudie. Na serikali bandia iende wapi? Serikali bandia iende wapi? Hebu nikuelezee ndivyo uelewe vizuri. Ile tuko nayo ni serikali bandia, serikali ya majambazi. Kitu ya kwanza waliofanya wakiingia kwa ofisi ni kuondoa mashtaka mbaya zaidi, ile inahusu wale wanajiita serikali. Mashtaka ya wizi mkuu, mashtaka ya unajisi, mashtaka ambayo ni ya mambo haieleweki. Wameondolea mabwenyenye, mnyonge angali kotini. Kama mtu hakuwa na hatia, kwa nini ushahidi usitolewe, wananchi waweze kusikia ushahidi, wajue hakukuwa na kesi? Kesi zimeondolewa gizani. Hiyo ni serikali ya majambazi au ni serikali ya ukweli? Jambo lingine wamefanya, wameondoa ile pesa ilikuwa imewekwa ya kuteremusha gharama ya maisha. Ungekuwa unanunua unga 100, hiyo pesa wameichukua, wamepeleka wapi? Wakati wa kiangazi, wakati wa njaa, wameondolea pesa ya kusaidia mnyonge aweze kupata chakula. Wakati vijana wetu hawana ajira, ameondoa mpango wa kazi mtaani. Hiyo pesa ilikuwa kwa bajeti, imeenda tumbo za watu.
Wameondoa mipango yote ya kusaidia mwananchi. Watoto wengi walipita mtihani wa standard 8 wangali nyumbani sababu mzazi hana pesa. Ipo watoto kama hao hapa Kisii. Nataka uelewe serikali ya Kenya iko na pesa ya kutosha ya kuelimisha kila mtoto Mkenya, na ndio baba alikuwa amesema kutoka Januari mwaka huu mzazi hangehangaika na fees tena. Pesa ya fees imeenda wapi? Ameondoa subsidy ya petroli, na unajua petroli ikipanda gharama ya maisha inafanya nini? Ushukani ni wako. Uko tayari kulipa gharama ndivyo uweze kurudisha serikali halali kwa nchi yetu. Na ndio umesikia tukiimba hiyo wimbo wa Juliani, tunasema niko njaa siwezi karanga oe hae shagala bagala. Na katiba yetu hatutakubali iendelee na hiyo, na ndio tufanye kweli, tuungane pamoja tuweze kuokoa nchi yetu. Tumekubaliana tutaokoa nchi yetu. Hiyo ndio message yetu leo. Naona kwa William Ruto, siku zako ni chache, sababu tunaambiwa siku za mwezi 40. Hizo siku 40 zimeisha. Hii ni wakati wa Wakenya kurudisha mamlaka mahali inafaa na mahali maslahi yako itaangaliwa. Kwa elimu ya mtoto wako, kwa jaa ya Wakenya kuisha, kwa mambo yetu kuboreshwa, lazima tusimame pamoja tuseme enough is enough. Enough is, na tuambie William Ruto na marafiki wake tumetosheka na wao na sasa tunataka waondoke. Mmekubaliana hiyo? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wasemaji wengi niombe kwamba wale umoja mmoja mmoja ingawa Baba ako hapa anakuja kuweka the question. We started to put the question. As many as our lack of women niseme kaida anakuja ndio shamba yoyote. Kwa sasa hivi tumerudi Kisii. Kisii ni mahali pa ajabu. Mimi leo kutoka Toroko kupitia Kaundu na kuingia mji huu wa ajabu wa Kisii, nimeona mwanzilishi wa the real movement of the people, and that is Governor Simba Arati. Wewe kijana huyu, na mimi niko na hali ya kutabiri. Nilitabiria mzee mmoja kwa mazishi, rafiki yangu anaitwa Profesa Ndeni, wakana na huyu ni kama kuambia Raila asije Kisii, ni kama unasema mto Nzoia usipeleke maji ziwani Mekotoro, ama kusema maji yale Victoria hii kupitia Uganda kwa mto Nile isiende Mediterranean Ocean. Yaani wewe unasema Raila asikuje Kisii. Basi leo tumekuja tuzungumze
na nyinyi wananchi, People's Baraza, bila uoga, bila mapendeleo, tukiamini kwamba sisi ni nchi, one nation under God, and nobody has a monopoly of prayer. Ndio tukasema Jumatano kwaenda kwa maombi. Mkiona yale yalifanyika jana Nairobi, mimi na ndugu zetu hapa tukiongeza na ndugu Raila na my sister Mada na Jeremia Kioni alikuwa ametolewa mamlaka kama katibu mkuu wa chama cha Jubilee, chama ambacho ni mojawapo wa vyama vya muungano wetu wa Azimio la Kenya Movement. Sasa ODM ni Azimio, Wiper ni Azimio, Jubilee napata muda yake ni Uhuru Kenyatta. Ndugu yangu Amala hapa atakuja kuongea, mtamsikiliza. Immediate defense minister, mambo ya defense ni mambo ya hali ya juu. Is coming to talk to as a party leader. Na wenzetu hapa, Governor Parani, one time the chair of the entire team of governors in our country. Yaani watu wameamua ni lazima tusimame tuokoe nchi yetu. Jana tukasema lazima tuokoe kile ambacho kimewekelewa mkazo chini ya katiba yetu ya 2010 ambayo wengine waliipinga na ndio sasa inawashikiliwa. Kusema kwamba Kenya itakuwa nchi inayomilikiwa na vyama vingi, usiwe ni mtu ambaye atasema kama kimoja kikalia kama vingine. Ndio sisi zote tukatoka tukasema lazima tudefend our democracy. Defense movement for the defense of democracy. Wakisi wangapi wamekubaliana kwamba Jubilee lazima imarike na isichukuliwe na wale usiharibiwe. Waka niambie kweli, ukiona hapa anakimbia na kusema Raila asikuje huku, hii ni watu ambao wanajua wana madhambi mingi na anataka akimbie kule wasipeleke kwa mahakama. Gavana Simba Arati amesema hapa kuna orodha hizo ilifanyika badala ya kumfumbia na mshika Fred Matiang'i, shika wa mwisho hawa ambao waliuza mali ya wagosi. Ni kweli wangapi wanasema washika hao na mwisho hawa? Mimi ninasema mimi ni waziri. And I really go to court having been vice president. But one case ambao mimi nitaenda kutetea ni washike Matiang'i. I was the first one to defend Matiang'i. Lazima nikifikia the minister in charge of internal security ni mtu katika nchi yoyote ile mwenye maana sana. Nitaka mfano, watu nilienda kushauri ndugu yetu anaitwa Felix Tshisekedi, ni rais wa Jamhuri ya Kongo ambayo sasa amejiunga na Jamhuri ya Afrika Mashariki. Ndio maana tukiimba wimbo wa East African Anthem bado tunazidi kupata nguvu. Nikaenda kumshauri, akaniambia aliyekuwa rais mbele yake Joseph Kabila alikuwa anamwambia, because alikuwa na coalition government, akauliza na Kabila, mimi ukitaka muungano wetu ustawi, wewe sasa ni rais Tshisekedi, ukichukua waziri wa internal security, ukachukua waziri wa fedha, yeye muungano wa Kabila utachukua huyo. Tshisekedi akaniuliza na maoni yangu, nikamwambia serikali ni internal security. Kwa hiyo kuchukua mfano wa security waka Kabila achukue mambo ya fedha. Matiang'i was not just a minister kutoka Kisii, alikuwa minister very well regarded kwa sababu kupigana na watu wengine kama majangili wa Al-Shabaab na kwingineko. Kwa hivyo badala ya kunyanyisha Matiang'i, kama wewe unaamini usawa wa nchi,
ingemwongezea security kwa sababu juu Al-Shabaab atatoka wapi aje kutafuta kulipiza kisasi. Badala ya kufanya hivyo, wamenyanyasa Fred Matiang'i. Walipima kwetu bana na reagia mkutano. Atakuja kuombea. Mtamwona kijana Mmasai ambaye anapigania haki. Kwa hivyo, wangapi sasa wanasema Fred Matiang'i asishikwe na akishikwa utamtetea haja sana kuna makosa. Swala lingine, mimi nataka nikamilishe. Hawa jamaa, ikiwa kwa mafikira yao, wameanza kufikia kuleta tena political assassination. Na sisi mada ametoka kidogo. Kuna mwana ambaye amepiga risasi na sniper. Yaani hilo wale wanapiga risasi na ujui umetoka wapi. And this woman, from information, she could be a whistleblower, mpiga Burundi. Kama hilo ambayo alipiga Burundi baada ya uchaguzi ambao ulitokea matokeo mabaya. Wanabambia. Huyu mama anafanya kwa National Insurance Authority. Akitembea tu, ametoka katika ofisi zao, hata hii driver akasema hawezi ya boda atachelewa, yeye na mwenzake akatembea kwa miguu. Kufika akaenda siko sana, anapigwa risasi. Wanaona mama anaanguka. Mama kukimbizwa na askari polisi alikuwa kule, akifika hospitali pronounced dead on arrival. Uchunguzi wa sasa hivi, watu wa magazeti wasikimbilie kusema watavuta na assassination proof. Wanajua hii ndio mpira wa sasa. Pengine this practice wajua wanaweza kupiga tena bunduki kusikika, waanza kurudisha political assassination in Kenya. Wangapi wanasema yana kwa hivyo lazima tuamshe. Pengine wananchi wakiamua kufanya maandamano ya amani, unaweza kuona wengine wanaanguka. Hii ni jaribio hili unaweza kulikomea. Wangapi wanakomea ile jaribio na kutaka kuwa na hiyo bure. Kenya is not just another country. Kenya is a nation ambayo sisi tumepigania. Mimi nitasema battle of salt, kwa sababu haiwezekani kabisa tuweke nchi iharibike. Kwa hivyo niko hapa kuambieni, kesho chama cha Wiper kinakutana maalum Naivasha. Aniwani kiweko kulipa picha imekwesi ikada. Kusema wani wani stand for democracy na kutawasha kwa mobilization. In fact, I consider this a treasonable act. Kwamba kiongoza mmoja kwa hivyo hili ya demokrasia kinyume na katiba. That is treason, in my view. Kwa hivyo, mimi na hapa wenu, viongozi ambao walitumia jasho la baba, jasho letu wengine, wakachaguliwa, alafu wamejipeleka Ikulu kuuza kama kuku sokoni. Wangapi wamesema wakifanya hivyo hata rudi tena mamlakani. Hayo mimi nawashukuru sana. Na mimi hiyo kijana nimechungulia hii. Sura yake. Unajua wengine you must stand for your people. You stand for your people anytime. Na sio kwa Kisii Kenya nzima. Wanataka kusema sasa wa Kisii tutaungana na Wakenya wote kuhakikisha tunaimarisha demokrasia yetu. Wewe utaamini ripoti ya nini? Utaamini ripoti ya Chebukati ama utaamini ripoti ya mpiga Burundi? Wangapi wanaamini mpiga Burundi?
Piga firimbi ndio hiyo. Hapa kwa mlango kwao. And I bring you a very serious issue in Area. We need to follow this matter of this assassination last night. They actually practicing on what they want to do. Ili kama wananchi desire to go to peaceful demonstration, utaona mtu anaanguka moja baada ya mwingine. Lakini mtu kama mtofauti hivyo, tunasema hatuwezi kukaa maovu yakitawala kweli. Asante. Mungu awabariki. Asante. Tafadhali mrudi nyumbani. Kuna wale ambao tunawaita CSG, Community Society Workers, hapa Kisii, na ndio wako hapa. Wale ambao ni wazazi, baba zangu na mama zangu, nimeamua nitakuwa kaunti ya kwanza. Wiki ijayo nitawaletea fedha katika akaunti zenu ambazo ni za mwezi wa Disemba na Novemba, ndiposa mtusaidie katika mambo ya kushughulikia masuala ya health ama afya katika vijiji vyetu. Na niko na hawa wafanyakazi karibu 3,000. Nimeamua kwamba kuitoa pesa katika bajeti hapa na mama na wazee ambao wana kitu wanasaidia kule ugonjwa kule mazingira. Nimeamua kwamba tutawalipa pesa kwa mwezi huo sasa ifuatayo, lakini kuanzia mwezi wa 11. Kwa hivyo kama mmekuja hapa pia nahakikisha kwamba mtalipwa pesa zenu wiki ijayo. Kwa hivyo kila mtu kwa akaunti yake nimesimamisha mambo ya kutoa pesa na kutumia kila pesa ya Kisii. Lazima ipite kwa kile vote lazima ipatikane, na lazima mimi mwenyewe nione ni kazi gani imefanyika. Kuna biashara nyingine nimekubaliwe nilete apelo ya mheshimiwa wa Buntari, mheshimiwa Mchopo alikuwa kwa hapa, mheshimiwa rais wetu. Wakati wanasema raia ni rais wetu, asante sana baba. Hiyo kitu mimi kuomba haya sasa, tumekubaliana ni rais wetu. Hiyo kitu mimi nimeomba baba, kuna mtu alikuwa anasema baba hata kuja Kisii. Haya watu aliwatuma nyumbani, sasa wao ni wazee wa mtaa. Alafu kitu ya pili, baba nimesikia kwamba ni mtu wao anasema anataka kuresign. Wao resign baba atakuwa sina watu wa kiti. Wanataka kumkubaliana sina watu wa kiti. Asante sana. Thank you. Asante kukaribisha hapa. Na niseme asante hasa kwa gavana wenu Simba Arati, sababu tulikuwa tumeelezwa eti Kisii imekuwa kama Kismail hatuwezi kanyaga hapa, lakini kumbe mtu na gavana wa nguvu Simba Arati ako imara kama mimi na kesho kama Arati. Jamani, mimi vile maelezwa nimekuwa waziri wa ulinzi hadi Novemba mwaka jana, na nimekuwa nafanya kazi kwa karibu sana na ndugu yangu Daktari Fred Matiang'i, yeye akiwa waziri wa usalama. Yeye amekuwa chairman wetu kwenye baraza la mawaziri, na leo tumekuja hapa Kisii ili address Mheshimiwa William Ruto tukiwa hapa Kisii kwa Dr. Fred Matiang'i. Sisi tunajua ya kwamba there is bad blood between you, Dr. William Ruto and Dr. Fred Matiang'i. Na sisi tunajua ni kwa nini. Niseme nikisema, nitokea nikitokea. Sisi tunajua siku ile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliona mbele yake amezembea kazini, ameanza kutangatanga
akapewa ndugu Fred Matiang'i mamlaka ya kusimamia kazi ya baraza la mawaziri. Kama kuna makosa yoyote Matiang'i alifanya, ni kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa rais, ni kwa sababu Mheshimiwa Uhuru alimpenda na Mheshimiwa Ruto aliona mbaya sana wakati huo. Yale yanafanyika sasa tunajua ni kisasi, because of that love between Dr. Matiang'i and Dr. William Ruto. But we want to say, William Ruto, you cannot lead a country by vendetta. You cannot lead a country by vindictiveness. You cannot lead a country by vengeance. Kama kuna kesi Matiang'i should answer, let the law take its course. Tuko pamoja? Otherwise, hii tunamia nyumba ya Matiang'i. Mara mbili ndugu yangu wamevamiwa, na lazima tushukuru Baba, kila mara wamevamiwa kwanza ametoa kwa mara moja. Nimeambia Baba nataka ajue kwangu pia, sababu anasema mwenzake akinyolewa kitachake sana nini? Ninajua pia amenichangia Baba. Kwa nataka Baba ajue kwangu kunivamia pia yake. Sawa? Lakini tuko hapa sisi leo kuambia William Ruto tigana na Matiang'i. Tigana na Matiang'i. Wangapi wanasema tigana na Matiang'i? Tigana na Matiang'i. Pili, tunajua kuingia chama cha Jubilee apana inazimio kimevamiwa, ofisi ikavunjwa na mapinduzi yakaingia kule. Sisi tunaona ya kwamba Mheshimiwa Ruto na wenzake waliokuwa pale, waliokuwa wote NCP wameanza kufuata nyayo za Nyayo mwenyewe, nyayo za kuwa vyama na kuwa Multi-Party Democracy. Hapa Nyayo welcome to a good land, the home of freedom fighters, the home of Moses Wanyama, the home of Wakua kusema uongozi wao William Ruto kutia democracy is Monterey. Mko tayari tusimame pamoja? Tunamwambia badala ya kupigana na Matiang'i, pigania hawa wananchi mbele mafuta ishuke. Badala ya kupigana na Matiang'i, pigania hawa wazazi karo ya shule ishuke. Badala ya kupigana na Matiang'i, pigania wananchi mbele ya unga iweze kushuka. Tuko pamoja? Hiyo ndio kazi yako na itetaka kwenye tunaisema mbele. Hapo tuko pamoja, vile tumesema tutaendelea uchamoto utimidete alitakontinua. Asante wa Mungu wako. Asante. Baba, kama Baba wao wa Kenya na hasa wale wako hapa. Kama vile umesema walikupa kula kujumuisha Kenya nzima 8.1 million votes. Wale wengine ambao zao mnajua vile zilikuja 5.9, na hii 5.9 ni pamoja na kuvuruga ile walivuruga. Na maneno yako hapa, kule ambacho walifanya kuvuruga kura zaidi ni kule Mount Kenya. Chama ambacho tunajua vile waliiga kura kule Mount Kenya ni Jubilee. Vita ya William na Jubilee ni kwa sababu tuko na ukweli wa wizi wa kura ya baba kule Mount Kenya. Na sisi tunasema kwamba kama wana Jubilee tutakaa na baba kura kupona. Na nasema tena kama baya ni baya. Tumesikia wale kwa hivyo kabisa. Na mimi nataka kusema kwa sababu mimi si babuki. Wewe ukifanyika kwanza kama kamati yetu ya familia yangu, serikali ya majambazi yulizo. Kwa sababu tutakaa na baba hapa kwa hapa mpaka mwisho. Lakini Matiang'i alikuwa mfanyikazi wa serikali ya Jubilee. Alikuwa rafiki wa karibu wa mkuu wa serikali aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Mwaminifu, mfanyikazi mchana usiku. Na hii mambo ya kumfuata na kujaribu kuweka makaratasi kule kwake ndio kusemekana ya kwamba alifanya hatua fulani, hatutakubali.
na tumekuja kusema hapa wenzetu sisi tutasimama na Matiang'i vile walisimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na hakumwacha hata siku moja. Hata sisi hatutamwacha hata siku moja, na nataka kushukuru Baba kwa sababu kila tukipata shida yeye tunamuita anashuhudia. Na mshukuru Kareza pia na mama wanatupa mwongozo ambao utatusaidia kutoka kwa shida. Ya mwisho ni wameiba kula, wameiba pesa ya unga, wameiba kula, wameiba pesa ya subsidy, wameiba kula, wameiba pesa ambayo ilikuwa inapatiwa watoto yatima. Hayo Kayade Kaziede nione salamu za baba, nione salamu za baba. Nimetembea na watu kidogo kule Kakamega, sijui kama watu wametoka kule Kakamega hapo, wametoka kule Kakamega. Ndio hayo nilikuja hapa, nipatie nakuja hivi, nipe hiyo. Nilifika hapo town ya Kisii, nikaona watu wenyewe wanatembea kwa hiari yao kuja hapa, na hiyo tunataka kuonyesha serikali ya Ruto sisi ni watu wa amani. Juzi mliona vile tulikuwa na mabasi mengi ya yelo kule Nakuru, ati wameenda maombi. Hata mimi ni Mkristo, kila Jumapili hata mimi naenda maombi, lakini hii maombi yao ni ya tofauti. Maombi ambayo pasta anaongea kwa dakika 15 na wanasiasa wanaongea masaa 4. Sasa hiyo ni maombi gani? Hao wanaomba kila siku, na hiyo maombi wanatumia pesa ya serikali kuleta watu kutoka kila sehemu mbalimbali katika nchi hii. Hiyo pesa ambayo ingetumia kusaidia watoto wako, karo imeenda juu. Hiyo pesa ingesaidia wewe kupeleka watoto wako shule, inatumia kuleta mabasi ya kupeleka watu Nakuru kufanya maombi. Yaani nyinyi hamuombi, na wanaomba mvua inyeshe, na tuna department ya meteorological department ambayo inajua kwa sababu mvua inyeshe hapa Kenya ni nini, na wanajua mvua itanyesha tarehe ngapi. Sasa unaenda maombi, mvua ikinyesha utasema ile maombi walienda na hiyo ngumu. Kwa hivyo hii safari ya baba tunataka tufanyie pamoja, tuungane pamoja, kwa sababu baba alishinda kula kwa kura nyingi, na kura ikiibiwa kule IEBC. Ndio kwa sababu tunasema sisi kama Wakenya tunataka reforms in IEBC, kama tunataka tuwe na kura ya haki miaka ijayo, tuwe na reforms katika IEBC. Hiyo ndio italeta amani katika nchi yetu ya Kenya. Tuko pamoja, tuko pamoja na baba. Nione jeshi la baba, nione jeshi la baba. Mungu awabariki. Asante. Mnapenda ukweli ama mnapenda uongo? Dalili ya mvua ni nini? Mnaona hamuoni? Nataka kusema mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, na alafu nitawauliza swali. Jambo la kwanza, ikiwa kuna mechi kati ya timu za kandanda mbili, alafu iwe kwamba refarii upande mmoja washanunua refarii, mtakuwa na mechi ama mtakuwa na kitu gani? Kutakuwa na mechi. Haya, jambo la pili, wakati Mheshimiwa Ruto alianza kufanya
mateuzi yake. Aliwasamehe wale ambao wahusika wake ambao wako na kesi kotini. Zingine kati ya hizo kesi ni za mabilioni ya pesa. Pengine hizi kesi zingeendelea mpaka koti zikamilishe kesi, pengine hizi pesa zenyu zingerudi kwa hazina yenu. Ukweli ama uongo? Sasa kama kesi zimesimamishwa, hizo pesa tutazipata? Kuna uwezo kwamba hizo pesa tutazipata? Haya, jambo lingine, aliwasamehea kesi. Je, tuko na watoto wetu ambao wako ndani ya magereza ambao hatia yao ni kuku na kesi ndogo ndogo? Kuko nao? Tuko na watu wa namna hiyo? Wao sasa nani atakayewatetea? Wananchi wenzangu, tutawaangalia, tutawasikiza, lakini sofa tangu walipoingia kwenye hizi ofisi zetu wamekuwa watu wa kutudanganya tu. Na ni kweli sisi ni walalahoi, hatuna atakayetutetea ila Raila Amolo. Asante sana, Mungu awabariki. Yonkor kugisairu ngoko, ninataka kusema hivi. Kitu cha kwanza, tunataka bei ya unga iende wapi? Bei ya mafuta iende wapi? Bei ya maziwa iende wapi? Bei ya maisha ya mwananchi wa kawaida tunataka ishuke. Hii serikali badala ya kuingia bungeni kuwanunua wabunge, tumia huo wakati kutafuta pesa mlizoahidi polisi wapandishiwe mshahara wao. Tafuta pesa tufanyie walimu promotion ambao wamekaa kwenye kategori moja miaka nenda miaka rudi, ndio wasomesha watoto wetu. Afadhali uwe na upinzani bungeni wa wabunge 160, kwa maana usipokuwa vile utatengeneza upinzani mpya, upinzani wa mwananchi aliye na njaa, upinzani wa vijana wasio na kazi, na huo upinzani hautawezana nao. Tutafute pesa na tujue kwamba kwa nini askari polisi, kwa nini walimu wote wamelazimishwa kutumia insurance moja. Na kwa hiyo insurance kuna broker pale anaitwa Bliss. Ni nani huyo anaitwa vile? Mbona polisi akienda hospitali leo, mwalimu akienda hospitali leo anaambiwa asirudi pale kabla ya siku 7? Kazi yetu kama wabunge ni kufanya oversight ya serikali. Wewe endesha serikali yako, achana na bunge lifanye kazi yake. Tutawatetea, ndio maana tuko pale. Kazi yetu ni kupigania mnyonge. Abantu bane mutigarabia Amuri, hebu nione kwa mkono wale wametukaribisha hapa. Na baba, nimeleta salamu kutoka eneo ya Migori ambayo iko na wakaaji zaidi ya 1,000,000. Wamesema jambo kwa Abagusi. Mmekubali? Hebu nione kwa mkono tena. Sisi watu wa Migori, sisi ni watu wa baba, sisi ni watu wa, hebu sema kwa sauti nisikie, sisi ni watu wa na hapa Bosongo mmekaaje? Nyinyi ni watu wa, kwa sababu kwa hivyo watu wa baba wa Bosongo na watu wa baba wa Migori, baba tuko nyuma yako, na sisi tunafurahia sana utetezi ambayo unatufanyia kama sisi wa Kenya. Mimi nimekuja hapa ili nione kama watu wa Kisii hapa wako na raha ama na maendeleo kuliko watu wa Migori. Vijana mmepata ajira? Mmepata ajira?
Na je, bei ya unga hapa ni nzuri? Kule Migori ambayo nakotoka mimi, bei ya unga ni juu, vijana hawajapata ajira. Kwa hivyo hii muungano ya ukombozi ya baba, sisi zote tuko ndani yake. Nyinyi mko ndani yake, hata sisi watu wa Migori tuko ndani yake, na tutatembea hivi, na kila wakati tutaungana tukijikumbusha kwamba bado mapambano. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Gavana. The People's President Raila Amolo Odinga, makamu wa Raila Amolo Odinga, His Excellency Martha Karua, na viongozi wetu Kalonzo Musyoka, all protocols observed. Mimi nimefurahia sana kuja hapa Kisii. Wakisii mpo? Wakisii mpo? Kulikuwa mtu mmoja hapa Kisii nilikuwa naye na heshima kubwa sana, lakini kama kuna mama alizaa kijana ambaye hana adabu, ni yule alizaa Ongwae. Kweli ama si kweli? Wakati mmemchagua Ongwae kama gavana bila Raila Amolo Odinga, kuna mtu alijua Ongwae hapa Kisii? Kuna mtu alijua Ongwae hapa Kisii? Lakini nimefurahia sana Kisii leo kwa sababu najua Ongwae amejificha mahali, hata Ruto hawezi kumsaidia mahali amejificha. Jambo langu la pili, unajua Waziri Matiang'i alikuwa anafanya kazi muhimu sana, na mimi najiweka pamoja na wale wazalendo wengine wa mawakili ambao wamesema ya kwamba kama wamemshika Matiang'i, sisi pia tutakuwa kule kotini na Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Lakini kama nyinyi ni wakaisi wajasiri kama Nyona, kama Abuya, mimi nataka Ruto akija hapa, kabla ya kuongea, ama mnamwogopa? Mnamwogopa? Wangapi hawaogopi? Nione. Mwambie Ruto leseni ya kuongea hapa Kisii ni kuachana na Matiang'i. Mtamuuliza hiyo swali? Wangapi watamuuliza hiyo swali? Jambo langu la tatu, tunataka msiwe na hofu. Msiwe na hofu. Jana unaona wakina Ruto na makasisi wanaenda kwa prayers. Don't test the Lord. Usimjaribie Mwenyezi Mungu. Pengine mvua ingekuja, lakini hao ndio maharibu. Hao ndio maharibu. Mungu hawezi kusikiza wale ambao anatesa watu wake. Sasa maombi itakuwa ni ya baba na wale makasisi kama yule ya All Saints Cathedral ambaye amesimamia ukweli. Kwa hivyo mimi jambo langu muhimu tu ni kusema hivi: a people united can never be defeated. A people united can never be defeated. Hii msafara ambao Raila Amolo Odinga na wazalendo wameanza ya Moi, it took 1 year. Wakati wakina Jaramogi Odinga na Muliro wamejitokeza, na hata Raila alikuwa pale na Martha Karua na wengine, hii ya Ruto itachukua 2 years, less than 2 years. Tuende wapi? Tunaenda wapi?
Wangapi wamekubali tunakwenda huko State House? Nione kwa mkono. Naomba tuwe pamoja, tushirikiane pamoja na ndugu yangu Arati huyu akiwa mbele. Wakati kuna mkutano Nairobi, mwache Arati aje Nairobi huko ndio tukimbize watu vizuri. Asanteni sana, asanteni sana. Wote wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, wale wako bunge la kitaifa, wangapi wanapokea salamu ya wabunge wa Azimio? Asanteni sana. La mwisho ni kusema ya kwamba yale yote ambayo maneno hapa, sisi kama wabunge wa Azimio tunaunga mkono. Sasa niruhusu nialike hao wabunge wote wasimame tu mahali wapi ili mwajue. Unajua, wakati Mheshimiwa Moi alikuwa katika uongozi for 24 years, na tukaona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akakuja akashikana na Kibaki, hakufanya maombi, lakini tukaona kazi yao. Hatutakubali kuwa brainwash na mambo ya kanisa, na tunataka kusema hivi, ile itu ya Margo, ile Venezuela, tunataka vile ari yetu hapa. And that's why tumesema tunataka reform za IEBC, kama si sasa ni sasa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, hawa wenzangu ndingine hatua hataja na kusiweza ambao watokea wakisia. Mjambo, mimi naitwa Mheshimiwa Atandi kutoka sehemu ya Lego Usonga Sira County. Nataka kusema hivi, the country is ripe for a revolution. The country is ripe for a revolution, and sisi kama soldiers wa baba we are ready. Wakisi mko tayari? Asante. Haya, vijana mupo? Jeshi la baba mupo? Mheshimiwa Rengo amesema ni miaka miwili, mimi nasema wiki kesho tuende State House ili Raila kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Walisema wakiapishwa pesa itakuwa mfukoni. Nikiangalia mfuko wangu sipati kitu, sijui kama nyinyi mnapata kitu. Tunasema hivi, Ruto lazima aombe msamaha kwa sababu alidanganya Wakenya. Alisema serikali yake itakuwa na hustlers, sasa hivi tunaona serikali yake iko na bilionea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Okello. Haya, mimi naitwa Jared Okello, mbunge wa Nyando. Baba, hawa vijana vile waona hapa wote, hakuna hata mmoja amewahi ingia State House. Sasa tunataka utoe tarehe. Baba, toa tarehe. Baba, upatia sisi tarehe. Waende tu waone State House, alafu watatoka nje wakuache ukisign documents hapa. Ya mwisho, kwa sababu ya masaa, Baba, sisi tukiwa kama pande ya Kisii, tunataka tukushukuru. Walienda kuchukua Matiang'i na tukujua tu wanaenda kumfanyia nini, lakini wakati waliona baba ameingia ni wakati waliona tu wakatoroka. Finally, I want to say you cannot overtake the country and prosper that country. The country is being built on solid economic foundations and not just mere taxing those who are already very poor. So I'm advising Ruto or whoever he is, I don't know his other name, to put more efforts on championing the economic gains. I forgot about overtaxing us. God bless you. Hapa anabaguzi wewe muno. Mimi Dr. Nyika kutoka Seme, na kitu mimi nasema ni moja tu. Mwizi ambaye aliiba serikali ya baba anafaa kuketi State House. Wakati Tanzania ilipata uhuru na Sultan alikataa kutoka Unguja Zanzibar, watu walienda kwa State House wakamtoa Sultan.
Haya, wakati wazungu walienda Ethiopia wakasema watakolonize Ethiopia vile wamekolonize nchi zingine. Menelik aliwaambia Ethiopia yote, kujeni yote kutoka kila pembe ya Ethiopia kuja hapa mfukuze wazungu, na Ethiopia haikuwa colonized. Kwa hivyo vile mnasema inawezekana. Haya, tuko naye Chief Whip wa County Assembly ya Nairobi, Mheshimiwa Moses Ogeto. Simama tu watu wa kuona. Asante sana. Tuko na mheshimiwa au rafiki yetu Bwana Kamau wa Raila kutoka Murang'a. Asante. Tunaye mheshimiwa Irene Mayaka kutoka Nyamira. Abantu bankambia more, tusalamiane kwa hewa. Mimi kama mtoto wa baba kutoka Nyamira, jambo la kwanza kabisa ninataka kuambia baba, shukrani sana kwa kunipatia kazi kwa kuwa mjumbe. Baba alituonyesha heshima. Alafu sasa kuna watu ambao baba amewashika mkono miaka mingi, wanasema ya kwamba baba hawezi kuja Kisii. Mimi nataka kuambia baba, hii kuanzia leo ni sitting room yako. Unaweza kuja Kisii wakati wowote unataka. Jambo la pili, kama hawangeiba kura yetu, saa hii tungekuwa kila mtu unapata 6,000. Si ndio? Hapana ile 500 ya Hustler Fund ambayo hata huwezi weka multi-bet, si ndio? Kama hawangeiba kura yetu, saa hii mungekuwa na baba care, si ndio? Kama hawangeiba kura yetu, saa hii single mothers wangekuwa na care protection yao kutoka kwa baba. Kama hawangeiba kura yetu, saa hii mtoto wetu Chupavu wa Matiang'i angekuwa waziri katika serikali ya baba. Saa hii pale Sotik na Borabu katika boda kuna vita ambayo imeanza tena. Wakati ambapo Matiang'i alikuwa waziri, hii vita ilikuwa imeisha. Lakini sasa kwa sababu ya watu ambao hawajui kazi, vita imerudi tena. Waambie waachane na Matiang'i wetu, waachane na nani? Na wasipoachana na Matiang'i wasikanyage hii Kisii. Na la mwisho, kama baba angekuwa rais, kati ya wale mapias 51 wa Kisii wangekuwa na watu wengi sana, kwa sababu tumeenda shule vizuri, si ndio? Baba angetupatia mapias kadhaa kwa sasa. Hata wale watu wa Kenya Kwanza nataka kuambia, saa hii hata zile position za CAS, naibu wa rais wa waziri, hawatapata kitu, wanadanganywa. Na nikimalizia, nataka kuambia vijana wenzangu, tafadhali msidanganywe. Serikali ni yenu, nyinyi mnalipa tax, lazima mpatiwe vitu ambavyo ni vyenu. Na nikimaliza ya kabisa, Wajakoya alinituma hapa niwaambie, kwa sababu sisi wa Kisii tunajua Igagusi bangi ambayo inamea Kisii ni mingi sana, si ndio? Na bangi inasaidia katika kupatia watu madawa, si ndio? Kwa hivyo Wajakoya wananisaidia kuleta msaada ili bangi ikuwe legal, wa Kisii wasaidike wakipata bangi katika nchi hii. Asanteni sana. Haya, watu wa Kisii hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni matatu. La kwanza, kwa heshima ya kinara wetu ambaye ndiye kiongozi wa Ukambani, His Excellency the former Vice President Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, baba Makueni County na Kibwezi West, tulikupa kura. Tulipigia baba kura kemkem. Kwa hivyo ile chama ama kile chama kinachoweza kujua ile kura ziliibiwa Ukambani ni chama cha Wiper. Mimi naitwa daktari, lakini si wa sindano, ni wa masomo. Na nilisimama ubunge nikaibuka namba 3. Naitwa jina lingine Suluhu wa Kibwezi West, chuma cha reli. Jambo la nilikuwa nataka kusema hivi, baba ulisaidia
mheshimiwa anaitwa Mwengi Mtusi na Martha mkamsaidia na kinara wetu Stephen Kalonzo Musyoka akapata kiti. Watu wa Kibwezi West wamekasirika sana, manake wanasema ni kama alilala kwa geti ya William Ruto akaamka asubuhi kwenda Kenya Kwanza. Mwengi waliiba pesa nyingi sana Machakos. Kwa hivyo State House ikiporomoka na Kibwezi West poromoke, mama aende bunge. Jambo la pili tu nilikuwa naomba tafadhali, manake nimekuja Kisii niwape ujumbe. Tunampenda baba sana Ukambani na tunampenda kwa sababu yeye ni mtu wa haki. Nikisema hivi, hayati Kibaki alipokuwa hai Kenya ilikuwa nzuri. Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa katika mamlaka Kenya ilikuwa nzuri. Hawa wawili walipoingia majambazi, Kenya inawaka moto, hakuna chakula, taksi ziko juu. Nimewapa ruhusa, kama mnasikia njaa, chukueni magari mwende Nairobi mkakule State House. Na mwisho, kuna watoto 200,000 wamefanya KCPE ambapo wako nyumbani na hao watoto hawana karo. Wengine wanachonga mawe ndio wapate karo ya kwenda shule. Hii serikali imewaweka nyumbani, wafanyiwe bidii warudi shule. The French Revolution which took place against King Louis XVI and Queen Marie Antoinette of Austria ilikuwa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo na nyinyi mna ruhusa ya kuwakataa. Mungu awabariki. Asante. Alo, sikiseni, pale Machakos kulifurika namna hii, pale Jacaranda Nairobi kulifurika namna hii, pale Kibra kulifurika namna hii. Tukiingia Kisii tulitokea Keroka, tukacha Keumbu, tuko hapa leo. Watu wamejitokeza kwa wingi wakionyesha upendo wa baba. Na Madam Deputy President alisema koti kuu ile ilipomaliza wakafanya makosa. Tuko kwa Public Opinion Court, na hii ndiyo koti kuu katika dunia. Nimekaa na mzee miaka 20 zaidi, akizunguka Kenya mzima, akirudi Nairobi. Ninamjua anakuwa na huruma saa ingine, lakini tuko kwa Public Opinion Court. Tukiingia Nairobi, mukiitwa mkuje Nairobi ifurike, tumalize kazi yetu, tuingie State House. Mukiitwa Nairobi, wangapi watakuja Nairobi? So Your Excellency, very soon as you finish going around, hawa wananchi wako tayari kufa, na yeye mwenyewe alisema awekwe bibu, apelekwe cheo, afanyiwe chochote, ako tayari kufa, si ndio? Tuko tayari kupeleka State House. Asante sana, tuko pamoja. Kabla sijazungumza, wacha nipatie wenzangu waweze kuzungumza, alafu tumalize, ama namna gani? Basi wacha nianze na Mheshimiwa Chosi. Haya, wananchi wa Kisii, salamu. Mimi ni Godfrey Osofi, nikiwa seneta wa Vihiga. Mmepokea salamu ya Vihiga? Jambo moja ambayo nataka hata baba asikie leo, kwamba Ruto amenyakua mahakama. Sasa saa hizi
anajaribu kunyakua bunge kupitia kununua wabunge, na sasa saa hivi mliona mambo ambayo ilifanyika jana kule Senate, kwamba sisi maseneta wa Azimio tulikataa upizi kwa sababu imefika mahali bunge sio bunge tena. Yule bwana Ruto anakutana na maspika kule Ikulu, wanapanga mambo ya bunge, alafu wanakuja wanatuambia vile itakuwa. Sisi tumefika mahali tukaamua hatutaki mchezo, na jana tuliamua kiongozi wetu kule bungeni, minority whip, atakuwa ni hii ndume ya Narok, akisaidiwa na hii ndume ya Nairobi. Wale wamebabaika kwa sababu sisi tumesema kiumane, wakileta ujinga tunaonyesha ujinga, na hivyo ndio tunataka tukae, ndio bunge isinyakuliwe na majangili wa Ruto. Tunaomba wenzetu wa bunge kuu, Mheshimiwa Wandai yuko hapa, msilegee, kwa sababu wao wanataka wadalilishe bunge ndio wafanye mabadiliko ya ukora kule bungeni. Mtakubali hiyo? Nikienda kukaa niwauliza swali, mwizi ni nani? Muongo ni nani? Muuaji ni nani? Uporaji ni nani? Sio mimi nimesema, ni wewe. Vijana wewe, wamama pili, wababa tialala, mimi hapa ni nyumbani, kwa sababu kama Elgeyo Mokotego, Central Migori County, hapa ni nyumbani. Na nataka kushukuru ndugu yangu Bwana Arati kwa sababu vijana wetu wanafanya pia huku Kisii. Ama namna gani? Lakini baba, nataka kukwambia kwamba hawa vijana waangalia hapa, wamesimama hapa tangu rally ianze, wako na njaa. Au na gani? Vijana wako na njaa. Na ukiangalia vijana hapa wengi wao, wacha nione kwa mkono, wangapi wako bodaboda? Watu wa wangapi hapa? Si wako wengi. Kwa hivyo baba, hapa kuna dada ya mtu wa bodaboda. Hapa pia kuna ndugu wa mtu wa bodaboda. Hapa pia kuna wamama wa mtu wa bodaboda. Na watu wa bodaboda wakienda kwa watu credit, wanaambiwa walipe 20,000, alafu kila siku wanapatia watu credit 600 shillings. Baba, 500 haiwezi badilisha maisha ya mtu wa bodaboda. Kwa hivyo saidia vijana, tukienda rally hivi kidogo, na mambo waheshimiwa, tunawaachia vijana kitu kidogo. Kwanza, kama katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Raila ambaye ni rais wetu, nataka niwatambue viongozi wa chama wako hapa. Mheshimiwa Ken Ajwang, imba kitu yenye unajua na ile unajua kutumia. Wewe mwanaume unaenda kuiba kamisi, unaenda kufanyia nini? Unaiba ndege na ile kitu unajua kuendesha ni wheelbarrow, utaweza kweli? Unaiba serikali, kazi ya serikali imekushinda. Si ungewachia wale watu ambao wanajua hiyo kazi wafanye, si namna hiyo? Jambo la pili, baba, shetani ameingia kule katika bunge la Senate, na sisi vijana wako tutafukuza hiyo shetani. Yule ambaye ni spika wa Senate sasa anaitwa Amason Kingi, anafikiria kwamba yeye ni spika wa Kenya Kwanza. Badala awe spika wa kila mtu, amekuwa spika wa Aaron Cheruiyot. Yeye ni puppet wa Aaron Cheruiyot. Wakati tunadili na Aaron Cheruiyot, hatutatofautisha kati ya puppet na mwenye puppet. Tutakutana na hii wanaume wote mundu kumundu, si ndio? Nikimaliza baba, niko na ujumbe mbili. Ujumbe ya kwanza ni kutoka kwa vijana wa Nairobi kwako wewe. Baba, ukiombea shetani atoke, unamkaribia mahali yuko ndio pepo itoke, si ndio? Hii maombi tunasema ya Nairobi, Jivanji si mbaya, lakini kwa sababu shetani mwenyewe ako pale IEBC, si tunataka hii maombi
ifanywe hapo hapo IEBC, ndio shetani atoke na Mungu akishuka anaingia IEBC direct. Ndio ujumbe wa mwisho ni kwa rafiki yangu gavana, tafadhali kuja. Gavana Simba Arati yenye manja yako nayo rafiki yangu wa muda mrefu na mimi namjua Simba. Haiwezekani wewe vile na kujua unawacha watu wana harassment yake kule Nairobi. Hawa vijana wameniambia nikwambie hivi, kwa sababu wanataka baba alale usiku wasumbuliwe na masimu ati wamekuja kwa baba yangu tena. Patia hawa basi mbili hawa vijana waende wenyewe. Hawa niseme siku nimetuma, wanasema wapatie basi ngapi? Mbili. Wataenda watakaa kwa Matiang'i wenyewe, au askari wakikuja watawapata hapo kwa ground. Ya mwisho Simba wamesema kwa sababu wewe tunajua siku moja utakuwa rais wetu, wewe utakuwa rais Simba. Sasa na unajua mimi rafiki yako, kwa sababu tunajua utakuwa rais siku moja, wacha kukaa na watu ambao watakupaka matope. Wamesema hizi safari za State House ukate kabisa, huyo mtu atakufundisha tabia mbaya. Umesema mjasema, asanteni sana, Mungu awabariki. Amjambo watu wa Kisii, mko tayari? Tumekuja hapa leo tushauriane. Maisha imekuwa magumu sana. Wale wezi ambao wako State House hawajui hata kuendesha serikali. Waliiba serikali na hawajui kuendesha serikali. Mimi niko na message moja. Mimi namwambia asome Deuteronomy 28:20. Hiyo ndio message yangu kwako Bwana Ruto. Mungu ataleta ulaani kwa ile mambo yote ambayo unafanyia watu wa Kenya. Hawa vijana ambao wako hapa wanaumia. Na vijana wacha niwaambie ndio msikize. Baba Raila Amolo Odinga, Martha Karua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni watu ambao wamepigania haki yenu kwa muda mrefu. Wanapigwa na jua kila siku. Mimi nataka muamuke. Hawazunguki kwa sababu yao, wanazunguka kwa sababu yenu. Maisha imekuwa ngumu. The real hustlers wanakuanga tu vijana wa baba. Ndio saizi unga imepanda, unaumia. Baba alisema anaweka shilingi 6,000. Hiyo 6,000 iko. Wakati Ruto alikuwa anaenda kupika hiyo mikutano yake, anasema haiwezekani mafuta iwe kali Uganda na iwe rahisi hapa Kenya na mafuta inapita hapa Kenya. Na sasa mafuta ni pesa ngapi? Kila kitu imepanda, stima imepanda. Hiyo yote ilikuwa ni uongo kwa sababu hawakushinda hii kitu. Mimi nataka kuambia hivi, wakati ni sasa. Na mimi hata nashangaa Bwana Simba Arati, wewe unaenda kufanya nini State House? Na mimi kama senator na masenators wako hapa tunakupa bilioni 9. Governors wote, mimi nataka kutuma warning kwao. Unakaa na wewe, you are like a president of a county. Na sisi senate na bunge ndio tunagawa pesa kati ya president na kati ya presidents wote. Hata nashangaa wengine wako hapa. Wale magovernors ambao waliingia na ODM na Azimio, shame on you if you are not here today. Hii ni wakati ambaye revolution haitaki ujinga. Kama umeamua ni kupigania haki ya watoto, usimame. Usimame uhesabike. Hii kazi ya kukimbia State House, you are going to just make a fool of yourself. Devolution is clear. Saa hizi tunapigana tukiwa pesa mingi. County government, you have your own money. Enhance on your own source revenue. Wachana kukimbia kutafuta hii pesa. Let me tell you, saa hizi plan ya Ruto ni kuharibu devolution. Angalia Senate Kenya anafanya. Mwizi mmoja ambaye anaitwa Kingi ambaye ndio speaker, ambaye aliiba pesa ya Kilifi miaka mingi, sasa hapa hapo waja. Hii wiki mbili utafanya kazi na tunajua kama maseneta. Ndio siwahi tena. Na wapi seneta hapo? Wapi seneta Kisii? Huyo seneta Kisii aliingia hapa kwa sababu ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. Mimi naomba wakati wa revolution imefika. Wakati wa kukomboa Kenya hii njaa imekuwa mingi sana. Tuseme enough is enough. Ama namna gani? Hebu nione vijana wala wako na njaa ni wangapi? Si ni wote. Mkiona Ledama amesimama hapa, kweli anaogopa kitu? Basi si mtusaidia kabisa. Ama namna gani?
Hebu rudia after me, sema Ruto must go. Suinua mkono ama ndani kuja rungu. Sema Ruto must go. Ruto must go. Na hii revolution haitaki irritants. Sasa waje nimalize nikisema hivi. Wamasai wakati tunaenda kuua simba, tukizunguka simba hivi watu 7, wakati tunaenda kuua ile simba, mmoja akitetemeka hivi, tunaacha hiyo simba, tunakumaliza wewe. Tunadili na wewe sana. Asanteni watu wa Kisii. Niona mkono ya Raila Amolo Odinga, mkono ya Raila. Asante sana. Nataka mnisikize vizuri. Siwezi piga magoti mbele ya mtu yeyote. Lile ambalo nimeenda kumuuliza Rais William Ruto ni kitu kimoja, sovereign guarantee. Hii serikali ya nini ya ujambazi ilienda kuwauliza bila kuogopa kwamba hizi pesa ni zetu, na tumesikia vizuri. Mimi nawangojea hapa Mheshimiwa Ruto utakapokuja na jeshi yako yote, utatuambia utatupea pesa zile ama utupei. Na tumezoea shida, sisi tumezoea shida, lakini wakati huu mimi nimeshikilia eneo langu kwa sababu ya kumaliza. Mnikubalie tafadhali, kabla baba hajakuja kuuliza swali, mnikubalie tu, kama wewe ni MCA wa Kisii County, simama hapo. Kuja haraka haraka tafadhali, jina peke yake na wodi unatoka. Mrefu kuja, pita huko. Wacha, unajua wanaweza baki wengine, naona wanaweza baki Kisii. Naibu barabara tigarega. Haya, Jina naitwa Joyce Mwende kutoka Wamama hoye, mademu hoye, matalima. Nafurahi sana kufika Kisii. Mimi ni majina ni Mbithe, natoka Kitui, msichana wa Kikamba, msichana amekula maembe. Atabaki kwanza. Sawa. Naomba mnipatie matoke. Mandizi ziko mingi, naona mmekula. Kitu kingine naona mlikuwa mnangoja sana Wajakoya, lakini hajafika samani. So naomba mnipatie tu wiper. Hivi wiper. Mnapenda Stephen Kalonzo Musyoka? Thank you. Mimi ni msichana wake, nashukuru sana. Wanasema hata wewe wanapenda wewe. Vijana wamama kwa majina naitwa Jacinda Moni, nimetoka kule Kitui, nimechaguliwa na chama ya Wiper. Baba yangu Stephen Kalonzo Musyoka yuko hapa. Baba, kule Kitui tumesema tuko na jeshi lako na tukingiziki, tuko pamoja mpaka State House. Asante Mheshimiwa. Vijana Kevin. Mimi ni MCA kutoka Mumias Central Ward, Ali Okonda kutoka Kakamega County. Sisi ni jeshi la baba namba 1. Vijana kwa sababu Seneta Mayuko, mimi na kama Seneta Kisii. Nataka kuambia Mkwae, ile mama alikuwa anaongea ati Excellency Raila Amolo Odinga asikateke Kisii. Mwambie ile ni ujinga. Ile ni ujinga. Ile mama alifanya, unaona ile kibanda chini, ile set amtumia 50 million hiyo mtu akamatwa. Hapo sasa tunataka na serikali ya
kila kitu, mpaka pampers ya mtoto ameongeza. Watu ya ng'ombe ilisema baba hataingia Kisii. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Baba, karibu nyumbani. Haya, mheshimiwa Mjanja oye! Oye! Baba, president wangu, kwa majina mimi naitwa Honorable Wilfred Monyanya Yoge, chama ni ODM baba. Hapa ndio mahali unakaa, hapa ndio kwangu. Mimi ndio MCA wa Tau. Leo mimi si kulala, nitembea usiku yote Tau na vijana wangu. Kwa hiyo baba, tunaambia mzee Ongwae waje apumzike, tuko na kijana wetu Simba ndio tutafanya na yeye kazi. Kwa hiyo mheshimiwa gavana wangu, asante sana kwa kazi unafanya. Asante. Tutachunga baba. Asante mheshimiwa. Sasa nilisoma ile azimio la Kisii kwa kimombo, naitwa the Declaration of Kisii. Ulisikia sio? Na wale wakazungumzia. Nitaweka swali sasa kama wabunge, kama bunge. As those as of the same opinion say aye. Those of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Asante sana. Ya kipekee kwanza, kabla sijakaribisha wageni, abantu bambinto mbiyamole naende mwenomo guoko mwanto kwatabarayi baitoga mokongancha nimaite nimbwata abajumbe abwangega, na nitaongea Kiswahili kwa sababu kila mtu anaelewa Kiswahili, si ndio? Mtanikubalia, niko na wabunge wengi, lakini wabunge kwa sababu nataka baba aongee wa kwanza, ndiposa aweze tena kumaliza kikao hiki. Mtakubali baba tuongeleshe wa kwanza. Baada ya kuongea, mnataka kwenda wapi? Kutoka hapa mtafika? Haya, tutaona. Ndiposa mimi nitaongea baadaye masuala muhimu ambayo sisi kama serikali ya ugatuzi wa Kisii tumefanya. Eti nasikia kuna watu walikuwa wanasema hakuna mkutano itafanyika. Mkutano ya nani itafanyika? Ninyi ni wa Kisii hapa. Mkutano imefanyika ama haijafanyika? Tunasema wale wazee wakuwa na heshima kidogo, na sisi tutawaheshimu. Lakini kabla sijaongea, nikubalie tu. Haya, wacha Matiang'i, tutapeana ripoti ya Matiang'i. Mnataka niongee juu ya Matiang'i? Mnataka niongee juu ya Matiang'i? Mnapenda Matiang'i? Mtasimama na yeye? Wacha nione kule juu, mtasimama na Matiang'i? Angalia kule, angalia. Mheshimiwa Daktari Matiang'i alikuwa kwa pamoja na sisi. Tunamngojea kama atafika wakati tutamaliza, ataungana pamoja na sisi. Ni sawa? Na tunataka tumwambie kwamba sasa yeye Eugene Wamalwa, waziri wa zamani, simama tafadhali kidogo. Huyu alikuwa ni waziri wa majeshi, defense, na Matiang'i alikuwa ni waziri wa interior.
Kwa hivyo hawa ni watu wanafaa kupewa heshima, kwa sababu walifanya kazi wakalinda nchi yetu, na tutahakikisha kwamba tumesimama na wao. Asante waziri. Nikubalie nichukue nafasi hii ya kipekee nimkaribishe Mheshimiwa Prime Minister, rais wetu vijana wewe, wamama hai, wazee, asanteni. Wamama ndio tumerudi, baba amekuja na majeshi kutembelea Bagusi. Muna furaha? Tulikuwa katika uwanja huu mara ya mwisho wakati tulikuja hapa ili tutoe ujumbe wa mwisho hapa, na tulikuwa tunakaa pale na Simba alikuwa amesimama imara, na kulikuwa na wale wazee tulikuwa na manyana na yeye. Nikamwambia hurumia hawa wazee, mimi najua mambo yao. Unajua sawa, leo unajua nijua mambo yao, nilikuwa ni tumbo tu. Simona umesonga kwa nini lingine. Lakini kwanza nataka kutoa shukrani kwenu Bagusi kwa kura mlipiga kwa fujo, kwa mama na baba katika uchaguzi uliopita. Kweli ilinyesha kama mvua ya Bagusi. Hiyo kura ile kuki mlerusha ilipiga swara ikakimbia ikaanguka kule ndani msituni. Mwezi wakakimbia kule kaenda wakaanza kuchinja. Wanachinja kwenye swara yetu. Unaona vizuri? Wache wachinje. Tutapona swara zetu. Tulele nyama nyumbani. Tunasema tulele nione. Wizi ya uchaguzi, wizi wa kura ndio mwanzo wa wizi wa mali wa wananchi wote. Hapo ndio inaanza, unaiba kura alafu unaendelea sasa kunyakua mali ya umma yote. Tumeelewana? Hawa jamaa walikuwa hawana mpango ya kuendesha serikali, ndio sababu walikuwa wananyamba, wanatoa ahadi. Walikuwa wanatoa ahadi ambayo walikuwa wanajua hawawezi kutimiza. Sisi tukishika tutaangalia maslahi ya mahasla. Sisi tutaleta zile hata fan shilingi 500 unafanya naye nini? Utafanya naye nini? Hadi gharama ya maisha itarudi chini. Bei ya unga tutateremsha kutoka 200 hadi 70. Ndio sisi tutarudisha bei ya chakula chini, tutapunguza bei ya mafuta, gharama ya stima, karo ya shule zimerudi chini au zimepanda.
kwa sababu walikuwa tu wanataka kudanganya wananchi, walikuwa hawana mpango ya utawala hata kidogo. Hiyo ndio sababu naona tumefika pale tuko hapa sasa. Sisi tunataka kuona kama gharama yale ya maisha yote inarudi chini. Pili, sisi tumesema ati wizi ikianza hakuna mwisho wake. Naona wale ambao walikuwa wameshtakiwa na serikali juu ya mambo ya wizi wanafunguliwa, kesi inatukuliwa, alafu wao sasa wanaajiriwa. Wengine ni mawaziri, wengine wanawekwa kama chairman au MD ya parastatals ya serikali. Simeona hao mambo mengi ambayo serikali hii imefanya, hata kuajiri watu wanaajiri kwa njia ya ubaguzi. Wanaajiri kwa mfano permanent secretary 51 watu wa kabila mbili 26, zingine wanapata moja. Kama hapa Nyanza 2 imeenda hapo kwa Jaluo, moja kule Kuria. Kisii mzima hakuna hata permanent secretary moja. Kwani Wakisii si wa Kenya? Wakisii ni wa Kenya? Unaweza kuajiri permanent secretary 51 na hata hakuna mmoja Mkisii. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Wakisii wanatoa kodi kama Wakenya wengine. Kila siku wanasanya kodi hapa Kisii. Kenda kwa duka kununua sukari, toa kodi. Mafuta, mtoa kodi. Unga, mtoa kodi. Mkate, toa kodi. Coca-Cola, toa kodi. Sigara, moja mhudaran, hiyo pesa wanaleta hapa kila siku, alafu wanaajiri watu na kuna Mkisii. Wanatoa Solicitor General Mkisii, wanaweka mtu mwingine Mkisii. Hiyo ni nini? Mtoa Mkisii, mwanauche Mkisii. Hakuna Muslimu pia mweweka. Tunaelewa vizuri? Hata kwa sasa wanaenda kutafuta Bwana Matiang'i. Mimi napata simu nambia jamaa amevamia Matiang'i, nakimbia kufika pale na kuna wakili Dansa Rumari ananiambia mimi wamesikia unakuja, umetoroka, umekimbia. Nikamwambia kama mlikuwa natafuta Bwana Matiang'i mlikuja mapema, na ngemwambia mnakuja ili awe na ngoja nyinyi. Mnaelewa vizuri? Halafu juzi tena saa 12 alfajiri napata simu, wale jamaa atuwasema kama wataenda kwa Matiang'i asubuhi hii. Napiga Matiang'i simu simpati. Bado napata wakili Bwana Dansa Rumari, kabla kimbia mara moja kwenda kwa Matiang'i. Wale vijangili wanataka kwenda huko tena. Akatoka akaenda huko, akapata habari yote jamaa wameenda mahakamani kule Kiambu, wanatafuta order. Sasa yeye anakimbia kule Kiambu, kusikia makuja namna hii, wanatoroka wanarudi Nairobi kwa mahakama. Mbele kule anaambiwa ya kwamba jamaa wanataka kwenda kwa chemba ya jaji. Akaenda kumwambia jaji kwamba hii kesi uweze kusikia kwa chemba hii mpaka iende kwa open court. Pale mea hata waandishi wa habari wako huko ndani. Wakaenda kwa open court. Sasa jamaa wanasema wanataka warrant. Sasa Bwana Rumari akamwambia sisi kama mawakili wa Bwana Matiang'i
mpaka tuwe sawa na notisi, ili sisi vilevile tuje hapa tujitetee. Sasa mahakama akasema basi hii kesi itasikizwa tarehe 7 mwezi wa Machi, 7th of March kwa mahakama. Tumeelewana vizuri? Wanatoka hapo jioni, wanakwenda kwa Matiang'i, wanasema wako na order. Order ulipata wapi? Na tulikuwa mahakamani na ulikutana order. Walikuwa hawana court order, walikuwa hawana hata order ya search warrant. Wanakuja pale kwa mlango ya boma kule na magari, wanavunja, alafu wanaingia ndani kama wale wanajeshi wa Hitler. Wanaingia kwa nyumba, kuna askari pale, kuna nini, wanasema funga mlango, wanafungua. Wanaingia kwa mwingine, wanasema fungua hii, sina kifunguo, wanavunja. Kwa wengine wanavunja, wengine wanavunja, unavunja milango ya mtu kama mwizi. Huyu ni mtu ambaye juzi alikuwa waziri wa usalama katika taifa letu. Hata kama kuna makosa amefanya, simwandike kama mbwana, simwandikie barua ili akuje, ili mmoja yeye. Wala mnaenda kwa bomu yake, mnavamia kama nyewe mwanajeshi wa Hitler, mnakwenda kupiga mtu. Hakuna ngani ukienda kwa. Sasa mimi napigiwa simu tena, hawa jamaa wako hapa, wanavamia tena, wanafanya msako. Mimi naanza mbio kutoka huko pale niko, nakuja. Nakusikia mimi nakuja, ametoroka. Sasa sisi tunasema kwamba Kenya hii hatuko katika hali ya hatari. We are not in a state of emergency. There is no reason why civilians should be harassed by this regime. Particularly people who have just left government. If these people were also in government, Bwana Ruto was a deputy president, Matiang'i was with him in the cabinet. Kama kuna kitu anatipota kwa Bwana Matiang'i, mwambie Bwana Matiang'i watu wenu wanakuja. You should be given notice. But don't treat Mr. Matiang'i as a criminal in Kenya. Bwana Matiang'i has not refused. He has not refused to be charged in a court of law. But to follow the procedure properly, sio. Sasa hii serikali, watu ambao hawana hatia wanakuwa harassed. Wale ambao walikuwa wizi, ambao walipelekwa mahakamani, mahakama ikapata wana hatia, hata pesa ambayo walikuwa wameiba, mahakama ikaamua ichukuliwe na serikali. Kama Bwana Gachagua shilingi milioni 200, ilisemekana hiyo pesa iliibiwa na mahakama ikasema iwe imepelekwa kwa serikali, ikatoa milioni shilingi. Hiyo pesa sasa anarudishiwa, Bwana Gachagua anarudishiwa. Ndio nzuri. Watu ambao walikuwa wameshtakiwa na mauaji wamewachwa, wanaajiriwa katika serikali. Hii serikali inanuka, serikali inanuka, hawana chochote ambao wanaweza kufanya kwa watu yetu. Sasa ilikuwa sababu hawana mpango, wameweka sahihi na shirika la ng'ambo, hii tutafanya, hii tutafanya, hii tutafanya, hata yale ambayo haiwezi kufanyika. Ndio sababu unaona gharama ya chakula imepanda, bei ya stima imepanda, kila kitu imepanda, kila shule imepanda. Sasa uchumi hawezi kuendelea. Pesa hizi ya shilingi inazidi kushushwa kwa gharama. Thamani ya shilingi inashusha kila siku.
sasa imefika $1 shilingi 100 shilingi 130. Tunaelewana vizuri? Gharama ya maisha itazidi kupanda katika taifa letu. Ndio sababu tunasema hawa jamaa walikuwa hawana mpango na hata hawatakuwa na mpango, hawezi kuendelea mbele, sivyo? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo niko hapa na resolution, mimi nataka nisome. Nitasoma hapa kwanza, alafu baadaye nitakuja kueleza kama mnakubali ama la. Sawa? Resolutions of Kisii People's Baraza, 17th February 2023. We, the people, having met here in Kisii on this 17th day of February 2023 to deliberate on the state of our nation, hereby resolve as follows. 1. That the people of this region willingly and fully associate themselves in the struggle to ensure electoral justice, economic justice, and the protection and preservation of our hard-won democracy and multi-party politics, and will participate in all endeavors towards this goal. 2. That the people of this region willingly and fully associate with the struggle to ensure that at all times the leadership of this country shall be picked through the ballot in free, fair, transparent, and credible elections, and that at all times the choices made by the people of Kenya and the ballot shall be respected, and stolen elections shall not be allowed to stand. 3. That the people of this region agrees with the other Kenyans that the core mandate of our government is to make the living conditions of the people better by ensuring that basic goods and services are available and affordable, and any government that fails in this mission has no business being in power. On this account, we will participate in any steps being taken by the people of Kenya to bring down the cost of goods and bring an end to punitive taxation. 4. That the people of this region agree to work with all other people in other parts of Kenya to ensure that Kenya does not revert to a single-party dictatorship, but remains a multi-party democracy that respects the rule of law and rejects personal rule. We will fight to ensure Kenya remains the biggest democracy in the Great Lakes region and the whole of Africa, as it has always been. Finally, that the people of this region join other Kenyans in rejecting attempts to reconstitute the IEBC in a way that favors Kenya Kwanza regime, and shall fully participate in all efforts to ensure that the reconstitution of the IEBC is done in a consultative manner that respects the views and feelings of all Kenyans, regardless of party affiliation. Mnakubaliana na haya? Mnakubaliana na haya? Mnakubaliana na haya? Mliona Chebukati, tumeona Chebucheta, Bwana Chebukati alikuwa yeye na wawili, yeye na ngapi? Pande ile ingine naibu wake Bibi Cherera na watatu, pande ile walikuwa wanne, pande ile walikuwa watatu. 3 na 4 ipi ni mingi zaidi? 3 na 4 ipi mingi zaidi? Majority walikuwa wale wanne, wao walisema la. Tulisema nini? Tulisema nini? Chebukati
na wale wawili karatasi wake wawili walisema ndio, sio? Hivi ni mzuri zaidi, hivi ni mzuri zaidi. Baba aliteuliwa na makamishnas wanne, Bwana Ruto walikuwa watatu, sio? Isitoshe yule mfichwaji wanaita whistleblower alipiga filimbi kule ndani, sio? Akatoa matokeo ya uchaguzi vile iko ndani ya saba ya IEBC, ndani ya saba ya IEBC, na vile yeye ametoa ni hata wataalamu wetu wamepata namna hiyo. Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Naona vizuri? Baba na Martha walipata milioni 8,100,000. Hiyo ndio ukweli. Ukweli haiozi. 8 na 5 hivi mingi zaidi. 8 na 5 hivi mingi zaidi. Kwa mimi naweza kutembea na madaha bila kuangalia nyuma, manake najua nilishinda uchaguzi. Tumesema hatuwezi kuvumilia wizi ya kura kila mara. Mambo ya wizi ya kura mpaka fanya nini? Mpaka nini? Nauliza nyinyi Abagusi, mnasema wizi ya kura tumalize? Wizi ya kura. Kwa hivyo nasema nione kwa mkono. Nataka ulimwengu yote angalie. Pale mimi mko, runinga iko mpaka Amerika wanaangalia nyinyi. Hata kule Australia wanaangalia nyinyi. Kule bara Ulaya wanaangalia nyinyi. Nataka muone mkono tena ili ionekane kwa runinga ya kwamba nyinyi wamesikia vizuri kabisa na kwamba Kenya wamekataa. Kesho tutakwenda kule Kisumu Dala. Unaona? Tukitoka Kisumu siku ya Jumatano tutakuwa na maombi kule Nairobi, Jibanji Gardens. Sawa? Alafu wikendi ijao tutakuwa Mombasa. Tutaenda Kiambu, tutarudi Nairobi. Tutapiga filimbi. Mko tayari? Haya ndio yatakuwa. Hatuwezi kuwa na Kenya ambayo inatawaliwa na wezi, ambayo vilevile majambazi hawana heshima na uhuru wa Kenya. Hii maneno itakoma, sitakoma. Tuko vilevile hapa na vijana wanaita Movement for Defense of Democracy. Wewe mwenye hawa kuja hapa. Nataka nitambulishe jeshi ya baba kwa
Tuite kijana mrefu zaidi, urefu wake unafika hadi pale. Unafika hadi wapi? Hadi wapi? Alafu tunasikia msichana fulani anatusi baba. Atatusi nani? Atafanyiwa hiyo kitu. Fidel Castro. Wanakisiwe. Mko sawa? Mimi niko na jambo fupi. We are all beneficiaries of God's grace. And in the eyes of God, there is no one who is more greater than anyone. Sawa? Hata tunawaambia watu hapa, sisi hapa ni vijana pia tulizaliwa na wanawake. Watu tuone kama sisi ni magaidi. We love this country more than they do. That's why we are here today. Sawa? Sawa? Na kama the story of the three lepers, wangapi wanasema Biblia? In the second Kings 7:3-20, kulikuwa na watu watatu walikuwa na ukoma. Watu walikuwa wamewadharau, wanasema wananuka, lakini hao watu walisema tukikaa hapa tutakufa, tukienda kwa Asiria watatuua. Wakafanya uamuzi, we will die while facing the Syrians. Wangapi wameamua we will die while facing the Syrians? Asanteni sana Kisii, wacha nikaribisha Dennis. Vijana wewe! Vijana ria! Wana paa! Simba ria! Mko tayari? Kuna status! Baba tunakuambia kama vijana wa Kisii, maisha imetutosha. Maisha imekuwa na gharama kubwa. Mpaka vijana wengi tumeshinda kuwa baba. Tunakuambia leo hii hapa Kisii, tumechelewa, tunataka kuingia status. Kwa sababu baba alishinda kura sio. Tutasimama na Matiang'i. Tutasimama na Matiang'i. Nyonyesha mikono ya Fred Matiang'i. Nyonyesha mikono ya Fred Matiang'i. Nyonyesha mikono ya baba. Baba tumesema kama wa Kisii ya kwamba raundi hii hakuna kubagua, ni kutembea na wewe mpaka State House kwa sababu ulishinda kura sio. Ama kusimamia wewe. Asanteni sana. Baba ameniuliza niongee kwa lugha ya Kisii ili niweze kutuma ujumbe kwa wale wezi wako pale Narok. Abantu amito abusi abasaba ninakuna daga ikikuyaro tubwate nyambie nane ekiongozi yaitola ila mono dinga ikiri ya wajabusi. Baba tuma ujumbe wachia baba yana yo kwamba abusi tuarite chikula boronge abakabara na watu mwani wakaigara na ilo biyanya. Kura yetu iko kwa baba na sisi tunasimama na baba. Wanasema baba ati anafanya maandamano, lakini haya si maandamano. Hii ni People's Consultative Forum. Na kama ingekuwa ni maandamano ndio ilifanya tukapata uhuru, hiyo basi tutaandamana. Kama ni hiyo baba, tutasimama na wewe hadi mwisho na tutakuhakikishia kama jeshi tutaenda safari pamoja. Asante. Lazima tuongee Ruto ukweli, si ndio? Hatuwezi
Baba Mkoya. Baba, leo tuko hapa Kisii, lakini baba, vijana wanasema ni wakati unachelewa. Wakati unachelewa, vijana wa Kisii wanataka kwenda State House. Vijana wa Kisii wanataka kwenda State House. Kisii! Baba, hawa watu wamekudharau sana. Baba, hawa watu wamedharau watu wako. Na imefika mahali baba, wewe uonyeshe William Ruto kwamba wewe ni mwanaume kwa kuchukua sisi kama jeshi lako. Tuhakikishe kwamba hiyo Jumatano, hata ni mbali sana, tuingie pale State House, tupeleke watu nyumbani. Vijana wewe! Vijana wewe! Baba, sisi tunajua kwamba tarehe 8 wewe na Martha Karua mlishinda kura. Swali ni kwamba tunangoja nini? Tunangoja nini baba? Baba, tunangoja nini? Tunataka twende State House, tutoe William Ruto aende nyumbani na kachoga yake. Vijana wa Kisii wewe! Tutaenda pamoja, nitasimama na baba. Jamani baba, ukiwa na mtu kama Simba Arati, baba unangoja nini jamani? Baba unangoja nini? Baba unangoja nini? Unangoja nini baba? Ruto enda wapi? Ruto enda wapi? Ruto must go! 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 Sababu ya Ruto kwenda nyumbani ni nini? Sababu ya Ruto kwenda nyumbani, hatuna chakula ya kukula. Sababu ya Ruto kwenda nyumbani ni kutoza ushuru wananchi wa Kenya. Sababu ya Ruto kwenda nyumbani ni kwa sababu aliiba kura ya baba. Mama mboga, mko mama mboga. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, mimi nasema Ruto aende nyumbani kwa sababu ukiangalia manifesto ya baba hakuna kuwa na maana hata family planning. Nataka nikitaka kitu nasema free, sawa sawa, nyumba, chakula, bibi, mama, kila kitu. Asante sana, Mungu awabariki na msikilie Simba Arati na Matiang'i. Hiyo ilikuwa ni jeshi ya baba wameongea. Nataka niingie katika kipindi cha pili na mnisikize vizuri, msikize waheshimiwa wabunge ambao mpo hapa. Kuna vitu mbili pekee yake nataka niwaombe. Kisii ilikuwa imepewa pesa na wahisani ambao ni Saudi Bank na Bades ambazo ni 2 bilioni. Nimesikia jana na nataka nilete salamu na apology za Mheshimiwa Kibageni kwa sababu yuko katika budget. Nimesikia wanasema kwamba wametoa bilioni 1, wamebakisha 250 milioni. Sisi are we children of a lesser God in this government? Nataka niwaulize tafadhali waheshimiwa wabunge ambao mpo hapa. Those banks zilikuwa zimepeana ile kitu naita no objection. Kwa hivyo pesa zetu ni 2 bilioni, msikubali zitoke katika bajeti. Ni ya Cancer Center. Pili, mliniona nimeenda State House. Wakati nilienda State House, nilienda kumwona Mheshimiwa Daktari William Ruto. Wakati nilimwona, mnisikize, tulikuwa tumekubaliana kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walikuwa wamekubali kupeana Kisii University, Maseno, Masinde Muriu na Egerton $500 trillion, na ilikuwa inatoka kule UK Export Finance. Ile kitu pekee yake ilikuwa inahitajika ni kitu kinaitwa no objection, all sovereign guarantee. Tukakubaliana na Mheshimiwa Ruto
nikaleta wazungu kutoka Manchester University, Oxford University na Bristol Hospital, wakakuja tukaongea pamoja. Lakini nasikia kuna watu wanapinga kwamba pesa hiyo deni ni kubwa. Kwani sisi wa Kisii hatufai kuwa katika deni ya Kenya? Tunataka kusema hata sisi wacha tukue katika deni ya Kenya. Kisii University ilikuwa hapa, na mimi nimesema Mheshimiwa Machogu nimemwachia hiyo kazi kwa sababu yeye ni waziri wa elimu, kwamba hiyo pesa lazima ije. Hivyo tu ndio tutakubaliana sisi pia ni Wakenya kama wale wengine. Tafadhali. Kitu ya pili nataka niseme leo hii hapa Kisii, nyinyi mulipiga kura, mulinipigia kura 1270. Nashukuru, lakini nilipata kaunti ambayo imeoza. Jana hapa tulipewa ripoti ya wafanya kazi 1300 ambao ni hewa, ambao wanakula pesa nyingi, watu 133 ambao ni disabled, lakini 100 wako na certificate za uongo. Si mmesoma hapa? Si mnataka kazi? Nawaambia mimi sirudi nyuma, nauliza EACC, if you are serious, nimeona ya responded, kuja niwapee ile report. Kamata mtu, kamata mtu, peleka yeye mwisho. Swala la Mheshimiwa Matiang'i, hata kama ni kilema, hata kama ana macho moja, alifanya kazi kwa serikali na akatupea jina, tukaheshimika. Tunaomba tafadhali serikali, kama mko na shida na Matiang'i, ita yeye. Hakukuwa mtu hivi hivi, alikuwa ni waziri wa usalama. Chochote kibaya kikitokea kwa Mheshimiwa Matiang'i, ikiwa ni jambazi, ikiwa ni askari, tutakuuliza wewe kama kiongozi wa nchi, ni nini kimefanyia ndugu yetu? Na wanaume na wanawake wanazaliwa mara moja, wanakufa mara moja. Kifo ni kifo, lakini wote tupate haki mbele ya Mungu. Mji huu, na nataka nielezee viongozi, nataka niwaelezee viongozi, siku nyingine mtakapokuja, ni mji, kila mtu kutoka Meru, kutoka Narok, tutakuwa tunafanya benchmarking hapa, tutanyorosha watu na kazi itafanyika. Nikubalie dakika moja nimwite aliyekuwa ama ambaye ni deputy president wetu Mama Martha Karua atusalimie. Kura zenu mliompigia ziliibiwa, tukaenda kotini, koti ikatupa kesi, lakini koti ile kubwa kushinda koti zote ni koti ya wananchi, the court of public opinion. Tulimalizana na mahakama, sasa tuko mbele ya mahakama yenye nguvu zaidi, mahakama ya wananchi, na tuko mbele yenu na ushahidi mpya. Whistleblower akaonyesha vile ziliibiwa na tuko na idadi ya kura za baba, si amemwelezea? Kwa hivyo kwa koti ya wananchi, ni nani alishinda uchaguzi? Ni nani mulipigia kura? Muelewe, hii vita sio vita ya baba au Azimio, ni vita yako wewe mwananchi. Kura yako ikiibiwa ni nguvu
umeibiwa, sababu yale ulitarajia haitafanyika. Na ndio unaona gharama ya maisha iko wapi, bei ya unga iko wapi. Hizo zote baba angekuwa ameteremsha. Katiba ya Kenya imekupatia ushukani wewe mwananchi, unaweza toa amri mara moja na mambo ikalainishwa. Na ndio tukaja kwenu mukikata shauri ushindi wa baba umrudie. Na serikali bandia iende wapi? Serikali bandia iende wapi? Hebu nikuelezee ndivyo uelewe vizuri. Ile tuko nayo ni serikali bandia, serikali ya majambazi. Kitu ya kwanza waliofanya wakiingia kwa ofisi ni kuondoa mashtaka mbaya zaidi, ile inahusu wale wanajiita serikali. Mashtaka ya wizi mkuu, mashtaka ya unajisi, mashtaka ambayo ni ya mambo haieleweki. Wameondolea mabwenyenye, mnyonge angali kotini. Kama mtu hakuwa na hatia, kwa nini ushahidi usitolewe, wananchi waweze kusikia ushahidi, wajue hakukuwa na kesi? Kesi zimeondolewa gizani. Hiyo ni serikali ya majambazi au ni serikali ya ukweli? Jambo lingine wamefanya, wameondoa ile pesa ilikuwa imewekwa ya kuteremusha gharama ya maisha. Ungekuwa unanunua unga 100, hiyo pesa wameichukua, wamepeleka wapi? Wakati wa kiangazi, wakati wa njaa, wameondolea pesa ya kusaidia mnyonge aweze kupata chakula. Wakati vijana wetu hawana ajira, ameondoa mpango wa kazi mtaani. Hiyo pesa ilikuwa kwa bajeti, imeenda tumbo za watu. Wameondoa mipango yote ya kusaidia mwananchi. Watoto wengi walipita mtihani wa standard 8 wangali nyumbani sababu mzazi hana pesa. Ipo watoto kama hao hapa Kisii. Nataka uelewe, serikali ya Kenya iko na pesa ya kutosha ya kuelimisha kila mtoto Mkenya. Na ndio baba alikuwa amesema kutoka Januari mwaka huu mzazi hangehangaika na fees tena. Pesa ya fees imeenda wapi? Ameondoa subsidy ya petroli. Na unajua petroli ikipanda gharama ya maisha inafanya nini? Ushukani ni wako. Uko tayari kulipa gharama ndivyo uweze kurudisha serikali halali kwa nchi yetu. Na ndio umesikia tukiimba hiyo wimbo wa Juliani, tunasema niko njaa siwezi karanga, oe hae shagala bagala. Katiba yetu hatutakubali iendelee na hiyo, na ndio tufanye kweli, tuungane pamoja tuweze kuokoa nchi yetu. Tumekubaliana tutaokoa nchi yetu. Hiyo ndio message yetu leo. Naona kwa William Ruto, siku zako ni chache, sababu tunaambiwa siku kamili 40. Hizo siku 40 zimeisha. Hii ni wakati wa Wakenya kurudisha mamlaka mahali inafaa na mahali maslahi yako itaangaliwa. Kwa elimu ya mtoto wako, kwa njaa ya Wakenya kuisha, kwa mambo yetu kuboreshwa, lazima tusimame pamoja tuseme enough is enough. Enough is, na tuambie William Ruto ni marafiki yake, tumetosheka wao na sasa tunataka waondoke. Mmekubaliana hiyo? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wasemaji leo ni wale kwa wale
Baba ako hapa anakuja kuweka the question. He is coming to put the question. As many as are that opinion is saying, kwa hiyo anakuja bila shaka yoyote. Kwa sasa tumerudi Kisii. Kisii ni mahala pa ajabu. Mimi leo kutoka Toroko kupitia Kaunde na kuingia mji huu wa ajabu wa Kisii, nimeona mwanzilishi wa the real movement of the people, and that is Governor Simba Arati. Wewe kijana huyu, na mimi niko na hali ya kutabiri. Nilitabiria mzee mmoja kwa mazishi, rafiki yangu anaitwa Profesa Mdee, wakana na huyu ni kama kuambia Raila asije Kisii, ni kama unasema mto Nzoia usipeleke maji ziwani Lake Victoria. Ama kusema maji ya Lake Victoria hii kupitia Uganda kwa mto naye isiende Lake Victoria na Moshi. Yaani wewe unasema Raila asikuje Kisii. Basi leo tumekuja tuzungumze na nyinyi wananchi, People's Baraza, bila uoga, bila mapendeleo, tukiamini kwamba sisi ni nchi, one nation under God, and nobody has a monopoly of prayer. Ndio tukasema Jumatano kwaenda kwa maono. Mkiona yale yalifanyika jana Nairobi, mimi na ndugu zetu hapa tukiongozwa na ndugu Raila na my sister Mada na Jeremia Kioni alikuwa ametolewa mamlaka kama katibu mkuu wa chama cha Jubilee, chama ambacho ni mojawapo wa vyama vya muungano wetu wa Azimio One Kenya Movement. Sasa ODM ni Azimio, Wiper ni Azimio, Jubilee napata muda hata ni Uhuru Kenyatta. Ndugu yangu Amala hapa atakuja kuongea, nitamsikiliza. Immediate defense minister, mambo ya defense ni mambo ya hali ya juu. Is coming to talk to as a party leader. Na wenzetu hapa, Governor Paranya, one time the chair of the entire team of governors in our country. Yaani watu wameamua ni lazima tusimame tuokoe nchi yetu. Jana tukasema lazima tuokoe kile ambacho kimewekelewa mkazo chini ya katiba yetu ya 2010 ambayo wengine waliipinga na ndio sasa inawafikiria kusema kwamba Kenya itakuwa nchi inamilikiwa na vyama vingi, usiwe ni mtu ambaye atasema kama kimoja kikalia kama vingine. Ndio sisi zote tukatoka tukasema lazima tudefend our democracy, defense movement for the defense of democracy. Wakisii wangapi wamekubaliana kwamba Jubilee lazima imarike na isishikiliwe na walaghai, isiharibiwe. Hata niambie kweli, ukiona watu wanakimbia na kusema Raila asikuje huku, hii ni watu ambao wanajua wana madhambi mingi na wanataka wakimbie kule wasipeleke kwa mahakama. Gavana Simba Arati amesema hapa kuna orodha hizo ilifanyika baadaye ya kumfumbia Shika Fred Mokini, Shika wa wahalifu hawa ambao waliiba
kupora mali ya Wabusisu. Ni kweli? Wangapi wanasema washirika hao wanalindwa? Mimi ninasema mimi ni waziri. And I really go to court having been vice president. But one case ambao mimi nitaenda kutetea ni washike Matiang'i. I was the first one to defend Matiang'i. Lazima nilipitia the minister in charge of internal security ni mtu katika nchi yoyote ile mwenye maana sana. Nitapa mfano, watu nilienda kushauri ndugu yetu anaitwa Felix Tshisekedi, ni rais wa Jamhuri ya Kongo ambayo sasa amejiunga na jamii ya Afrika Mashariki. Ndio maana tukiimba wimbo wa East African Anthem bado tunazidi kupata nguvu. Nikaenda kumshauri, akaniambia aliyekuwa rais mbele yake Joseph Kabila alikuwa anamwambia, because alikuwa na coalition government, akauliza na Kabila, mimi ukitaka muungano wetu ustawi, wewe sasa ni rais Tshisekedi, ukichukua waziri wa internal security, utachukua waziri wa fedha, yeye muungano na Kabila utachukua huyo. Tshisekedi akaniuliza na maoni yangu, nikamwambia serikali ni internal security, kwa hivyo chukua internal security, hata Kabila achukue mambo ya fedha. Matiang'i was not just a minister kutoka Kisii, alikuwa minister very well regarded kwa sababu kupigana na watu wengine kama majangili wa Al-Shabaab na pengineko. Kwa hivyo badala ya kunyanyasa Matiang'i, kama wewe unaamini usawa wa nchi, ungemwongezea security kwa sababu juu Al-Shabaab atatoka wapi aje kutafuta kulipiza kisasi. Badala ya kufanya hivyo, wamenyanyasa Fred Matiang'i. Sorry, walipima kote bana na reagia mkutano. Atakuja kuombea. Nitamwona kijana Mmasai ambaye anapigania haki. Kwa hivyo wangapi sasa wanasema Fred Matiang'i asishikwe na akishikwa utamtetea, haja sana kuna makosa. Swala lingine mimi nataka nikamilishe, hawa jamaa ukiwa kwa mafikira yao wameanza kufikia kuleta tena political assassination. Na Sister Mother ametoka kidogo. Kuna mwana ambaye amepiga risasi na sniper, yaani hilo anapiga risasi na ujui umetoka wapi. And this woman, from information, she could be a whistleblower, mpiga Burundi kama yule ambaye alipiga Burundi baada ya uchaguzi ambao ulitokea matokeo mabaya ya bandia. Huyu mama anafanya kwa National Insurance Authority. Akikiambia tu ametoka katika ofisi zao, hata hii driver akasema hawezi ya boda atachelewa, yeye na mwenzake atatembea kwa miguu. Kufika akaenda siko sana, anapigwa risasi. Wanaona mama anaanguka. Mama kukimbizwa na askari polisi alikuwa kule, akifika hospitali pronounced dead on arrival. Uchunguzi wa sasa hivi, watu wa magazeti wasikimbilie kusema watavuta na assassination proof. Wanajua hii ndio mpigwa risasi, pengine business practice, wajua wanaweza kupiga tena bunduki kusikika, waanza kurudisha political assassination in Kenya. Wangapi wanasema yaya kwa hivyo lazima tunarushwa. Pengine wananchi wakiamua kufanya maandamano ya amani,
unaweza kuona wengine wanaanguka. Hii ni jaribio. Jaribio hili unaweza kulikomea. Wangapi wanakomea ile jaribio na kutaka kuwa na hiyo bure. Kenya is not just another country. Kenya is a nation ambayo sisi tumepigania. Mimi nitasema buffalo soldier kwa sababu haiwezekani kabisa tuweke nchi iharibike. Kwa hivyo niko hapa kuambieni, kesho chama cha Wiper kinakutana maalum Naivasha. Aniwani kiwepo kulipa picha ile fresh each kusema wale stand for democracy na kutawasha kama mobilization. In fact, I consider this a teachable act kwamba kuelewa naweza kuharibu hali ya demokrasia kinyume na katiba. That is treason in my view. Kwa hivyo mimi na hapa wenu viongozi ambao walitumia jasho la baba, jasho letu wengine wakachaguliwa, alafu wamejipeleka Ikulu kuuzwa kama kuku sokoni. Wangapi wamesema wakifanya hivyo hawarudi tena mamlakani. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, na mimi hiyo kijana nimechungulia huyu sura yake huyu. Unajua kwa wengine you must stand for your people. You stand for your people anytime. Na sio kwa Kisii Kenya nzima. Wakati alisema sasa ya Kisii tutaungana na Wakenya wote kuhakikisha tunaimarisha demokrasia yetu. Wewe utaamini ripoti ya nini? Utaamini ripoti ya Chebukati ama utaamini ripoti ya mpiga Koroni? Wangapi wanaamini mpiga Koroni? Mpiga Koroni ndio huyo. Hapa mimi mkubwa. And I address you a very serious issue being on your way. We need to follow this matter, this assassination last night. We're actually practicing on what we want to do. In the kama wananchi desire to go to peaceful demonstration, utaona mtu anaanguka moja baada ya mwingine. Lakini hata kama mnafanya hivyo, tunasema hatuwezi kukaa maovu yakitawala kweli. Asanteni. Mungu awabariki. Asante. Tafadhali mrudi nyumbani. Kuna wale ambao tunawaita CSG, Community Society Workers, hapa Kisii, na ndio wako hapa. Wale ambao ni wazazi, baba zangu na mama zangu, nimeamua nitakuwa kaunti ya kwanza. Wiki ijayo nitaelekea fedha katika kaunti zenu ambazo ni za mwezi wa Disemba na Novemba, ndiposa mtusaidie katika mambo ya kushughulikia masuala ya health ama afya katika vijiji vyetu. Niko na hawa wafanyakazi karibu 3,000. Nimeamua kwamba kulitoa pesa katika bajeti, hawa kuna mama na wazee ambao wana kitu wanasaidia kule ugonjwa kule mazingira. Nimeamua kwamba tutawalipa pesa kwa mwezi huo sasa ifuatayo, lakini kuanzia mwezi wa 11. Kwa hivyo kama mmekuja hapa pia nahakikisha kwamba mtalipwa pesa zenu wiki ijayo. Kwa hivyo kila mtu kwa akaunti yake nimesimamisha mambo ya kutoa pesa na kutumia kila pesa ya Kisii. Lazima ipite kwa kiini, vote lazima ipatikane, na lazima mimi mwenyewe nione ni kazi gani imefanyika. Kuna biashara nyingine nimekubalie nilete apeli ya mheshimiwa wa Buntari, mheshimiwa Mchoko alikuwa kwa hapa, mheshimiwa rais wetu. Wakati wanasema raia ni rais wetu, asante sana.
Baba, hiyo kitu mimi kuomba. Haya sasa, tumekubaliana na rais wetu. Hiyo kitu mimi kuomba. Baba, kuna mtu alikuwa anasema baba hatakuja kusii. Hao watu aliwakuta nyumbani sasa yeye ni wazee wa mtaa. Alafu kitu ya pili, baba nimesikia kwamba ni yule anasema anataka kuresign. Watu resign baba atakuwa sina watu wa kiti. Wanataka wamekubaliana sina watu wa kiti. Asante sana. Thank you. Asante kukaribisha hapa. Na niseme asante hasa kwa gavana wenu Simba Arati, sababu tulikuwa tumeelezwa eti Kisii imekuwa kama Kismayo hatuwezi kanyaga hapa, lakini kumbe mtu na gavana wa nguvu Simba Arati ako imara kama nini, na kesho kwa gavana Arati. Jamani, mimi vile maelezwa nimekuwa waziri wa ulinzi hadi Novemba mwaka jana, na nimekuwa nafanya kazi kwa karibu sana na ndugu yangu Daktari Fred Matiang'i, yeye akiwa waziri wa usalama. Yeye amekuwa chairman wetu kwenye baraza la mawaziri, na leo tumekuja hapa Kisii ili kuaddress Mheshimiwa William Ruto tukiwa hapa Kisii kwa Dr. Fred Matiang'i. Sisi tunajua ya kwamba there is bad blood between you, Dr. William Ruto and Dr. Fred Matiang'i. Na sisi tunajua ni kwa nini. Niseme nikiseme. Nitokea nikitokea. Sisi tunajua siku ile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliona mbele yake amezembea kazini, ameanza kutangatanga, akapewa ndugu Fred Matiang'i mamlaka ya kusimamia kazi ya baraza la mawaziri. Kama kuna makosa yoyote Matiang'i alifanya, ni kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa rais, ni kwa sababu Mheshimiwa Uhuru alimpenda na Mheshimiwa Ruto aliona mbaya sana wakati huo. Yale yanafanyika sasa tunajua ni kisasi, because there is bad blood between Dr. Matiang'i and Dr. William Ruto. But we want to say, William Ruto, you cannot lead a country by vendetta. You cannot lead a country by vindictiveness. You cannot lead a country by vengeance. Kama kuna kesi Matiang'i should answer, let the law take its course. Tuko pamoja? Otherwise, hii kuvamia nyumba ya Matiang'i mara mbili ndugu yangu wamevamiwa, na lazima nishukuru baba, kila mara amevamiwa baba amekuwa kwa mara moja. Nimeambia baba nataka ajue kwangu pia, sababu anasema mwenzake akinyolewa kitachake fanya nini? Ninajua pia amenichangia baba, kwa nataka baba ajue kwangu kunivamia pia yake, sawa? Lakini tuko hapa sisi leo kuambia William Ruto, tigana na Matiang'i. Tigana na Matiang'i. Wangapi wanasema tigana na Matiang'i? Tigana na Matiang'i. Pili, tunajua wiki hii pia chama cha Jubilee Akana Inazimio kimevamiwa, ofisi ikavunjwa, na mapinduzi yakaingia kule. Sisi tunaona ya kwamba Mheshimiwa Ruto na wenzake waliokuwa pale, waliokuwa wote NCP wameanza kufuata nyayo za Nyayo mwenyewe, nyayo za kuwa nyama na kuwa Multi-Party Democracy. Hapa Nyayo welcome to a good land, the home of freedom fighters, the home of Moses Wanyama, the home of Wakua kusema waongoza wao William Ruto kutia demokrasi his mandate. Mko tayari tusimame pamoja? Tunamwambia badala ya kupigana na Matiang'i, pigania hawa wananchi mbele ya mafuta ishike. Badala ya kupigana na Matiang'i, pigania hawa wazazi karo ya shule ishike. Badala ya kupigana na Matiang'i, pigania wananchi mbele ya unga iweze kushika. Tuko pamoja?
Hiyo ndio kazi yako na utotaka kwenye tunaisema mbele. Hata tuko pamoja vile tumesema tutaendelea usamoto tumitoke alitakutumia. Asante wa Mungu wako. Asante. Baba kama baba wao wa Kenya na hasa wale wako hapa, kama vile umesema walikupa kura kujumuisha Kenya mzima 8.1 million votes. Wale wengine ambao zao mnajua vile zilikuja 5.9, na hii 5.9 ni pamoja na kuvuruga ile walivuruga. Na maneno yako hapa, kule ambapo walifanya kuvuruga kura zaidi ni kule Mount Kenya. Chama ambacho tunajua vile waliiba kura kule Mount Kenya ni Jubilee. Vita ya William na Jubilee ni kwa sababu tuko na ukweli waliiba kura ya baba kule Mount Kenya. Na sisi tunasema kama wana Jubilee tutakaa na baba kura kupona. Na nasema tena kama baya ni baya. Tumesikia wale president kabisa. Na mimi nataka kusema kwa sababu mimi si babuki. Wewe ukifanyika kwangu ama kwa mtu yote familia yangu, serikali ya majambazi yurizo. Kwa sababu tutakaa na baba hapa kwa hapa mpaka mwisho. Lakini Matiang'i alikuwa mfanyikazi wa serikali ya Jubilee. Alikuwa rafiki wa karibu wa mkuu wa serikali aliyostaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Mwaminifu, mfanyikazi mchana usiku. Na hii mambo ya kumfuata na kujaribu kuweka makaratasi kule kwake ndio kusemekana ya kwamba alifanya hatua fulani, hatutakubali. Na tumekuja kusema hapa wenzetu kisi tutasimama na Matiang'i vile walisimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na hakumwacha hata siku moja, hata sisi hatutamwacha hata siku moja. Na nataka kushukuru baba kwa sababu kila tukipata shida yeye tunamuita anashuhudia. Na mshukuru President Kareza pia na mama wametupa mwongozo ambao utatusaidia kutoka kwa shida. Ya mwisho ni wameiba kura, wameiba pesa ya unga, wameiba kura, wameiba pesa ya subsidy, wameiba kura, wameiba pesa ambayo ilikuwa inapatiwa watoto yatima. Hayo kaende kaziende. Yeye salamu za baba, yeye salamu za baba. Nimetembea na watu kidogo kule Kakamega, kupita kwa watu wametoka kule Kakamega hapo. Wametoka kule Kakamega. Ndio hayo. Nilikuja hapa. Nipatie nimekuja hivi. Nipe hiyo. Nilifika hapo town ya Kisii. Nikaona watu wenyewe wanatembea kwa hiari yao kuja hapa. Na hiyo tunataka kuonyesha serikali ya Ruto sisi ni watu wa amani. Juzi mliona vile tulikuwa na mabasi mengi ya yelo kule Nakuru, ati wameenda maombi. Hata mimi ni Mkristo, kila Jumapili hata mimi naenda maombi, lakini hii maombi yao ni ya tofauti. Maombi ambayo pasta anaongea kwa dakika 15 na wanasiasa wanaongea masaa 4. Sasa hiyo ni maombi gani? Hao wanaomba kila siku, na hiyo maombi wanatumia pesa ya serikali kuleta watu kutoka kila sehemu mbalimbali katika nchi hii. Hiyo pesa ambayo ingetumia kusaidia watoto wako, karo imeenda juu. Hiyo pesa ingesaidia wewe kupeleka watoto wako shule, inatumia kuleta mabasi
ya kupeleka watu Nakuru kufanya maombi. Yaani nyinyi ya muombi lao naomba mvua inyeshe, na tuna department ya meteorological department ambayo inajua kwa sababu mvua inyeshe hapa Kenya ni na wanajua mvua itanyesha tarehe ngapi. Sasa unaenda maombi, mvua ikinyesha utasema ile maombi walienda hayo ngumu. Kwa hivyo hii safari ya baba tunataka tufanye pamoja, tuungane pamoja, kwa sababu baba alishinda kura kwa kura nyingi, na kura ikiibiwa kule IEBC. Ndio kwa sababu tunasema sisi kama Wakenya tunataka reforms in IEBC, kama tunataka tuwe na kura ya haki miaka ijayo, tuwe na reforms katika IEBC. Hiyo ndio italeta amani katika nchi yetu ya Kenya. Tuko pamoja, tuko pamoja na baba. Nione jeshi la baba, nione jeshi la baba. Mungu awabariki. Asante. Mnapenda ukweli ama mnapenda uongo? Dalili ya mvua ni nini? Mnaona hamuoni? Nataka kusema mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, na alafu nitawauliza swali. Jambo la kwanza, ikiwa kuna mechi kati ya timu za kandanda mbili, alafu iwe kwamba refarii upande mmoja washanunua refarii, mtakuwa na mechi ama mtakuwa na kitu gani? Kutakuwa na mechi. Haya, jambo la pili, wakati Mheshimiwa Ruto alianza kufanya mateuzi yake, aliwasamehe wale ambao wahusika wake ambao wako na kesi kotini. Zingine kati ya hizo kesi ni za mabilioni ya pesa. Pengine hizi kesi zingeendelea mpaka koti zikamilishe kesi, pengine hizi pesa zenyu zingerudi kwa hazina yenu. Ukweli ama uongo? Sasa kama kesi zimesimamishwa, hizo pesa tutazipata? Kuna uwezo kwamba hizo pesa tutazipata? Haya, jambo lingine, aliwasamehea kesi. Je, tuko na watoto wetu ambao wako ndani ya magereza ambao hatia yao ni kuku na kesi ndogo ndogo? Kuko nao? Tuko na watu wa namna hiyo? Wao sasa nani atakayewatetea? Wananchi wenzangu, tutawaangalia, tutawasikiza, lakini sofa tangu walipoingia kwenye hizi ofisi zetu wamekuwa watu wa kutudanganya tu. Na ni kweli sisi ni walalahoi, hatuna atakayetutetea ila Raila Amolo. Asante sana, Mungu awabariki. Yonkor kukisair ngoko. Ninataka kusema hivi, kitu cha kwanza tunataka bei ya unga iende wapi? Bei ya mafuta iende wapi? Bei ya maziwa iende wapi? Bei ya maisha ya mwananchi wa kawaida tunataka ishuke. Hii serikali badala ya kuingia bungeni kuwanunua wabunge, tumia huo wakati kutafuta pesa mlizoahidi polisi wapandishiwe mshahara wao. Tafuta pesa tufanyie walimu promotion ambao wamekaa kwenye kategori moja miaka nenda miaka rudi, ndio wasomesha watoto wetu. Afadhali uwe na upinzani bungeni wa wabunge 160, kwa maana usipokuwa vile utatengeneza upinzani mpya, upinzani wa mwananchi aliye na njaa,
upinzani wa vijana wasio na kazi, na huo upinzani hautawezana nao. Tutafute pesa na tujue kwamba kwa nini askari polisi, kwa nini walimu wote wamelazimishwa kutumia insurance moja, na kwa hiyo insurance kuna broker pale anaitwa Bliss. Ni nani huyo anaitwa vile? Mbona polisi akienda hospitali leo, mwalimu akienda hospitali leo anaambiwa asirudi pale kabla ya siku 7? Kazi yetu kama wabunge ni kufanya oversight ya serikali. Wewe endesha serikali yako, achana na bunge lifanye kazi yake. Tutawatetea, ndio maana tuko pale. Kazi yetu ni kupigania mnyonge. Abantu bane mutigarabia Amuri, hebu nione kwa mkono wale wametukaribisha hapa na baba. Nimeleta salamu kutoka eneo ya Migori ambayo iko na wakaaji zaidi ya 1,000,000. Wamesema jambo kwa Abagusi. Mmekubali? Hebu nione kwa mkono tena. Sisi watu wa Migori, sisi ni watu wa baba. Sisi ni watu wa, hebu sema kwa sauti nisikie, sisi ni watu wa, na hapa Bosongo mmekaaje? Nyinyi ni watu wa, kwa sababu, kwa hivyo watu wa baba wa Bosongo na watu wa baba wa Migori, baba tuko nyuma yako, na sisi tunafurahia sana utetezi ambayo unatufanyia kama sisi wa Kenya. Mimi nimekuja hapa ili nione kama watu wa Kisii hapa wako na raha ama na maendeleo kuliko watu wa Migori. Vijana mmepata ajira? Mmepata ajira? Na je, bei ya unga hapa ni nzuri? Kule Migori ambayo nakotoka mimi, bei ya unga ni juu, vijana hawajapata ajira. Kwa hivyo hii muungano ya ukombozi ya baba, sisi zote tuko ndani yake. Nyinyi mko ndani yake, hata sisi watu wa Migori tuko ndani yake, na tutatembea hivi, na kila wakati tutaungana tukijikumbusha kwamba bado mapambano. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Gavana. The People's President Raila Amolo Odinga, makamu wa Raila Amolo Odinga, His Excellency Martha Karua, na viongozi wetu Kalonzo Musyoka, all protocols observed. Mimi nimefurahia sana kuja hapa Kisii. Wakisii mpo? Wakisii mpo? Kulikuwa mtu mmoja hapa Kisii nilikuwa naye na heshima kubwa sana, lakini kama kuna mama alizaa kijana ambaye hana adabu, ni yule alizaa Ongwae. Kweli ama si kweli? Wakati mmemchagua Ongwae kama gavana bila Raila Amolo Odinga, kuna mtu alijua Ongwae hapa Kisii? Kuna mtu alijua Ongwae hapa Kisii? Lakini nimefurahia sana Kisii leo kwa sababu najua Ongwae amejificha mahali, hata Ruto hawezi kumsaidia mahali amejificha. Jambo langu la pili, unajua Waziri Matiang'i alikuwa anafanya kazi muhimu sana, na mimi najiweka pamoja na wale wazalendo wengine wa mawakili ambao wamesema ya kwamba kama wamemshika Matiang'i, sisi pia tutakuwa kule kutini na Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Lakini kama nyinyi ni wakisi wajasiri kama Nyona,
kama Abuya. Mimi nataka Ruto akija hapa, kabla ya kuongea, ama mnamwogopa? Mnamwogopa? Wangapi hawaogopi? Nione. Mwambie Ruto leseni ya kuongea hapa Kisii ni kuachana na Matiang'i. Mtamuliza hiyo swali? Wangapi watamuliza hiyo swali? Jambo langu la tatu, tunataka msiwe na hofu. Msiwe na hofu. Jana unaona wakina Ruto na makasisi wanaenda kwa prayers. Don't test the Lord. Usimjaribie Mwenyezi Mungu. Pengine mvua ingekuja, lakini hao ndio maharibu. Hao ndio maharibu. Mungu hawezi kusikiza wale ambao anatesa watu wake. Sasa maombi itakuwa ni ya baba na wale makasisi kama yule ya All Saints Cathedral ambaye amesimamia ukweli. Kwa hivyo mimi jambo langu muhimu tu ni kusema hivi: a people united can never be defeated. A people united can never be defeated. Hii msafara ambao Raila Amolo Odinga na wazalendo wameanza ya Moi, it took 1 year. Wakati wakina Jaramogi Odinga na Muliro wamejitokeza, na hata Raila alikuwa pale na Martha Karua na wengine, hii ya Ruto itachukua 2 years, less than 2 years. Tuende wapi? Tunaenda wapi? Wangapi wamekubali tunakwenda huko State House? Nione kwa mkono. Naomba tuwe pamoja, tushirikiane pamoja na ndugu yangu Arati huyu akiwa mbele. Wakati kuna mkutano Nairobi, mwache Arati aje Nairobi huko ndio tukimbize watu vizuri. Asanteni sana, asanteni sana. Wote wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, wale wako bunge la kitaifa, wangapi wanapokea salamu ya wabunge wa Azimio? Asanteni sana. La mwisho ni kusema ya kwamba yale yote ambayo yamenenwa hapa, sisi kama wabunge wa Azimio tunaunga mkono. Sasa niruhusu nialike hao wabunge wote wasimame tu mahali wapi ili mwajue. Unajua, wakati Mheshimiwa Moi alikuwa katika uongozi for 24 years, na tukaona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akakuja akashikana na Kibaki, hakufanya maombi, lakini tukaona kazi yao. Hatutakubali kuwa brainwash na mambo ya kanisa, na tunataka kusema hivi, ile embargo ile Venezuela, tunataka VR yetu hapa. And that's why tumesema tunataka reform za IEBC, kama si sasa ni sasa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, hawa wenzangu ni jina tu wataja, alafu usiweza ambao watokea. Wakisia mjambo, mimi naitwa Mheshimiwa Atandi kutoka sehemu ya Lego Usonga Sira County. Nataka kusema hivi, the country thrive for a revolution. The country thrive for a revolution, and sisi kama soldiers wa baba we are ready. Wakisi mko tayari? Asante. Haya. Vijana mupo? Jeshi la baba mupo? Mheshimiwa Rengo amesema ni miaka miwili, mimi nasema wiki kesho tuende State House ili Raila kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Walisema wakiapishwa pesa itakuwa mfukoni. Nikiangalia mfuko wangu sipati kitu, sijui kama nyinyi mnapata kitu. Tunasema hivi, Ruto lazima aombe msamaha kwa sababu alidanganya Wakenya. Alisema serikali yake itakuwa na asla, sasa hivi tunaona serikali yake iko na bilionea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Kelly. Haya.
Haya, mimi naitwa Jared Okello, mbunge wa Nyando. Baba, hawa vijana vile waona hapa wote, hakuna hata mmoja amewahi ingia State House. Sasa tunataka utoe tarehe. Baba, toa tarehe. Baba, patia sisi tarehe. Waende tu waone State House, alafu watatoka nje wakuache ukisign documents hapa. Ya mwisho, kwa sababu ya masaa, Baba, sisi tukiwa kama pande ya Kisii, tunataka tukushukuru. Walienda kuchukua Matiang'i na tukujua tu walienda kumfanyia nini, lakini wakati waliona baba ameingia ni hii, wakati waliona tu wakatoroka. Finally and finally, I want to say you cannot overtake the country and prosper that country. The country is being built on solid economic foundations and not just mere taxing those who are already very poor. So I'm advising Ruto or whoever he is, I don't know his other name, to put more efforts on championing the economic gains. I forgot about overtaxing us. God bless you. Hapana bagusi, yoye muno. Mimi Dr. Nyikal kutoka Seme, na kitu mimi nasema ni moja tu. Mwizi ambaye aliiba serikali ya baba anafaa kuketi State House. Wakati Tanzania ilipata uhuru na Sultan alikataa kutoka Unguja Zanzibar, watu walienda kwa State House wakamtoa Sultan. Haya, wakati wazungu walienda Ethiopia wakasema watakolonize Ethiopia vile wamekolonize nchi zingine, Menelik aliwaambia Ethiopia yote, kujeni yote kutoka kila pembe ya Ethiopia kuja hapa mfukuze wazungu, na Ethiopia haikuwa colonized. Kwa hivyo vile mnasema inawezekana. Haya, tuko naye Chief Whip wa County Assembly ya Nairobi, Mheshimiwa Moses Ogeto. Simama tu watu wa kuona. Asante sana. Tuko na Mheshimiwa au rafiki yetu Bwana Kamau wa Raila kutoka Murang'a. Asante. Tunaye Mheshimiwa Irene Mayaka kutoka Nyamira. Abantu bankambia more, tusalamiane kwa hewa. Mimi kama mtoto wa baba kutoka Nyamira, jambo la kwanza kabisa ninataka kuambia baba, shukrani sana kwa kunipatia kazi kwa kuwa mjumbe. Baba alituonyesha heshima. Alafu sasa kuna watu ambao baba amewashika mkono miaka mingi, wanasema kwamba baba hawezi kuja Kisii. Mimi nataka kuambia baba, hii kuanzia leo ni sitting room yako. Unaweza kuja Kisii wakati wowote unataka. Jambo la pili, kama hawangeiba kura yetu, saa hii tungekuwa kila mtu mnapata 6,000. Si ndio? Hapana ile 500 ya Hustler Fund ambayo hata uwezi weka multibet, si ndio? Kama hawangeiba kura yetu, saa hii mungekuwa na baba
msidanganywe. Serikali ni yenu, nyinyi mnalipa tax, lazima mpatiwe vitu ambavyo ni vyenu. Na nikimaliza ya kabisa, Wajackoya alinituma hapa niwaambie, kwa sababu sisi wa Kisii tunajua Igagusi bagi ambayo inamea Kisii ni mingi sana, si ndio? Na bagi inasaidia katika kupatia watu madawa, si ndio? Kwa hivyo Wajackoya wananisaidia nilete msaada ili bagi kuwe legal, wa Kisii wasaidike wakipata bagi katika nchi hii. Asanteni sana. Haya, watu wa Kisii hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni matatu. La kwanza, kwa heshima ya kinara wetu ambaye ndiye kiongozi wa Ukambani, His Excellency the former Vice President Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Baba Makueni County na Kibwezi West, tulikupa kura. Tulipigia baba kura kemkem. Kwa hivyo ile chama ama kile chama kinachoweza kujua ile kura ziliibiwa Ukambani ni chama cha Wiper. Mimi naitwa daktari lakini si wa sindano, ni wa masomo. Na nilisimama ubunge nikaibuka namba 3. Naitwa na lingine Suluhu wa Kibwezi West, chuma cha reli. Jambo la nilikuwa nataka kusema hivi. Baba ulisaidia mheshimiwa anaitwa Mwengi Mtusi na Martha mkamsaidia na kinara wetu Stephen Kalonzo Musyoka akapata kiti. Watu wa Kibwezi West wamekasirika sana, manake wanasema ni kama alilala kwa geti ya William Ruto akaamka asubuhi kwenda Kenya Kwanza. Mwengi waliiba pesa nyingi sana Machakos. Kwa hivyo status ikiporomoka na Kibwezi West poromoke, mama aende bunge. Jambo la pili tu nilikuwa naomba tafadhali, manake nimekuja Kisii niwape ujumbe. Tunampenda baba sana Ukambani na tunampenda kwa sababu yeye ni mtu wa haki. Nikisema hivi, hayati Kibaki alipokuwa hai Kenya ilikuwa nzuri. Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa katika mamlaka Kenya ilikuwa nzuri. Hawa wawili walipoingia majambazi, Kenya inawaka moto, hakuna chakula, taksi ziko juu. Nimewapa ruhusa, kama mnasikia njaa, chukueni magari mwende Nairobi mkakule State House. La mwisho, kuna watoto 200,000 wamefanya KCPE ambapo wako nyumbani na hao watoto hawana karo. Wengine wanachonga mawe ndio wapate karo ya kwenda shule. Hii serikali imewaweka nyumbani, wafanyiwe bidii warudi shule. The French Revolution which took place against King Louis XVI and Queen Marie Antoinette of Austria ilikuwa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo na nyinyi mna ruhusa ya kuwakataa. Mungu awabariki. Asante. Alo, sikisene pale Machakos kulifurika namna hii, pale Jacaranda Nairobi kulifurika namna hii, pale Kibra kulifurika namna hii. Tukiingia Kisii tulitokea Keroka tukacha Keumbu, tuko hapa leo. Watu wamejitokeza kwa wingi wakionyesha upendo wa baba. Na Madam Deputy President alisema koti kuu ile ilipomaliza wakafanya makosa. Tuko kwa Public Opinion Court, na hii ndiyo koti kuu katika dunia. Nimekaa na mzee miaka 20 zaidi, akizunguka Kenya mzima, akirudi Nairobi. Ninamjua anakuwa na huruma saa ingine, lakini tuko kwa Public Opinion Court.
tukiingia Nairobi, mkiitwa mkuje Nairobi ifurike, tumalize kazi yetu, tuingie State House. Mkiitwa Nairobi, wangapi watakuja Nairobi? So Your Excellency, very soon as you finish going around, hawa wananchi wako tayari kufa, na yeye mwenyewe alisema awekwe pingu, apelekwe chee, afanyiwe chochote, ako tayari kufa, si ndio? Tuko tayari kupeleka State House. Asante sana, tuko pamoja. Kabla sijazungumza, wacha nipatie wenzangu waweze kuzungumza, alafu tumalize, ama namna gani? Basi wacha nianze na Mheshimiwa Chosi. Wananchi wa Kisii, salamu. Mimi ni Godfrey Osofi, nikiwa seneta wa Vihiga. Mmepokea salamu ya Vihiga? Jambo moja ambayo nataka hata baba asikie leo, kwamba Ruto amenyakua mahakama. Sasa saa hizi anajaribu kunyakua bunge kupitia kununua wabunge, na sasa saa hizi mliona mambo ambayo ilifanyika jana kule Senate, kwamba sisi maseneta wa Azimio tulikataa upizi kwa sababu imefika mahali bunge sio bunge tena. Yule bwana Ruto anakutana na maspika kule Ikulu, wanapanga mambo ya bunge, alafu wanakuja wanatuambia vile itakuwa. Sisi tumefika mahali tukaamua hatutaki mchezo, na jana tuliamua kiongozi wetu kule bungeni, minority whip, atakuwa ni hii ndume ya Narok, akisaidiwa na hii ndume ya Nairobi. Wale wamebabaika kwa sababu sisi tumesema kiumane, wakileta ujinga tunaonyesha ujinga, na hivyo ndio tunataka tukae, ndio bunge isinyakuliwe na majangili wa Ruto. Tunaomba wenzetu wa bunge kuu, Mheshimiwa Wandai yuko hapa, msilegee, kwa sababu wao wanataka wadalilishe bunge ndio wafanye mabadiliko ya ukora kule bungeni. Mtakubali hiyo? Nikienda kukaa niwauliza swali, mwizi ni nani? Muongo ni nani? Muuaji ni nani? Uporaji ni nani? Sio mimi nimesema, ni wewe. Vijana wewe, wamama pili, wababa tialala, mimi hapa ni nyumbani, kwa sababu kama Edio Kech Mokatego, Seneta wa Migori County, hapa ni nyumbani. Na nataka kushukuru ndugu yangu Bwana Arati, kwa sababu vijana wetu wanafanya pia huku Kisii, ama namna gani? Lakini baba, nataka kukwambia kwamba hawa vijana waangalia hapa, wamesimama hapa tangu rally ianze, wako na njaa. Au na gani? Vijana wako na njaa, na ukiangalia vijana hapa wengi wao, wacha nione kwa mkono, wangapi wako bodaboda? Watu bodaboda wangapi hapa? Si wako wengi. Kwa hivyo baba, hapa kuna dada ya mtu wa bodaboda, hapo pia kuna ndugu wa mtu wa bodaboda, hapa pia kuna mama wa mtu wa bodaboda. Na watu wa bodaboda wakienda kwa watu credit, wanaambiwa walipe 20,000, alafu kila siku wanapatia watu credit 600 shillings. Baba, 500 haiwezi badilisha maisha ya mtu wa bodaboda. Kwa hivyo saidia vijana, tukienda rally hivi kidogo na
Tunawaachia vijana kitu kidogo. Haya, kwanza kama katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Raila ambaye ni rais wetu, nataka niwatambue viongozi wa chama wako hapa. Mheshimiwa Ken Ajwang, iba kitu yenye unajua na ile unajua kutumia. Wewe mwanaume unaenda kuiba kamisi, unaenda kufanyia nini? Unaiba ndege na ile kitu unajua kuendesha ni wheelbarrow, utaweza kweli? Unaiba serikali, kazi ya serikali imekushinda. Si ungewachia wale watu ambao wanajua hiyo kazi wafanye, si namna hiyo? Jambo la pili, baba shetani ameingia kule katika bunge la Senate, na sisi vijana wako tutafukuza hiyo shetani. Yule ambaye ni spika wa Senate sasa anaitwa Amason Kingi, anafikiria kwamba yeye ni spika wa Kenya Kwanza. Badala awe spika wa kila mtu, amekuwa spika wa Aaron Cheruiyot. Yeye ni puppet wa Aaron Cheruiyot. Wakati tunadili na Aaron Cheruiyot, hatutatofautisha kati ya puppet na mwenye puppet. Tutakutana na hii wanaume wote mundu kumundu, si ndio? Nikimaliza baba, niko na ujumbe mbili. Ujumbe ya kwanza ni kutoka kwa vijana wa Nairobi kwako wewe. Baba, ukiombea shetani atoke, unamkaribia mahali yupo ndio pepo itoke, si ndio? Hii maombi tunasema ya Nairobi, Jivanji si mbaya, lakini kwa sababu shetani mwenyewe hapo pale IEBC, sisi tunataka hii maombi ifanywe hapo IEBC, ndio shetani atoke na Mungu akishuka anaingia IEBC direct, si ndio? Ujumbe wa mwisho ni kwa rafiki yangu gavana, tafadhali kuja. Gavana Simba Arati yenye manja yako nayo, rafiki yangu wa muda mrefu na mimi namjua Simba. Haiwezekani wewe vile na kujua unawacha watu wana harassment yake kule Nairobi. Hawa vijana wameniambia nikwambie hivi, kwa sababu wanataka baba alale usiku asumbuliwe na masimu ati wamekuja kwa pati yangu tena. Patia hawa basi mbili hawa vijana waende wenyewe. Hawa niseme siku nimetuma, wanasema wapatie basi ngapi? Mbili. Wataenda watakaa kwa Matiang'i wenyewe, au askari wakikuja watawapata hapo kwa ground. Ya mwisho Simba wamesema kwa sababu wewe tunajua siku moja utakuwa rais wetu, wewe utakuwa rais Simba. Sasa na unajua mimi rafiki yako, kwa sababu tunajua utakuwa rais siku moja, wacha kukaa na watu ambao watakupaka matope. Wamesema hivi safari za State House ukate kabisa, huyo mtu atakufundisha tabia mbaya. Umesema mjasema, asanteni sana, Mungu awabariki. Amjambo watu wa Kisii, mko tayari? Tumekuja hapa leo tushauriane. Maisha imekuwa magumu sana. Wale wezi ambao wako State House hawajui hata kuendesha serikali. Waliiba serikali na wajui kuendesha serikali. Mimi niko na message moja. Mimi namwambia asome Deuteronomy 28:20. Hiyo ndio message yangu kwako Bwana Ruto. Mungu ataleta ulaani kwa ile mambo yote ambayo unafanyia watu wa Kenya. Hawa vijana ambao wako hapa wanaumia. Na vijana wacha niwaambie ndio msikize. Baba Raila Amolo Odinga, Martha Karua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni watu ambao wamepigania haki yenu kwa muda mrefu. Wanapigwa na jua kila siku. Mimi nataka muamuke. Hawazunguki kwa sababu yao, wanazunguka kwa sababu yenu. Maisha imekuwa ngumu. The real hustlers wanakuanga tu vijana wa baba. Ndio saizi unga imepanda, unaumia. Baba alisema anaweka shilingi 6,000. Hiyo 6,000 iko. Wakati Ruto alikuwa anaenda kupika hiyo mikutano yake, anasema haiwezekani mafuta iwe ghali Uganda na iwe rahisi hapa Kenya, na mafuta inapita hapa Kenya. Na sasa mafuta ni pesa ngapi? Kila kitu imepanda, stima imepanda. Hiyo yote ilikuwa ni uongo, kwa sababu hawakushinda hii kitu. Mimi nataka kuambia hivi, wakati ni sasa. Na mimi hata nashangaa Bwana Simba Arati, wewe unaenda kufanya nini State House? Na mimi kama senator na masenators wako hapa tunakupa bilioni 9. Governors wote, mimi nataka kutuma warning kwao. Unakaa na wewe, you are like a president of a county. Na sisi senate na bunge ndio tunagawa pesa kati ya president na kati ya presidents wote. Hata nashangaa wengine wako hapa.
wale magavana ambao waliingia na ODM na Azimio, shame on you if you are not here today. Hii ni wakati ambaye revolution haitaki ujinga. Kama umeamua ni kupigania haki ya watoto, usimame. Usimame uhesabike. Hii kazi ya kukimbia settlers, you are going to just make a fool of yourself. Devolution is clear. Saa hizi tunapigana tukiwa pesa mingi. County government, you have your own money. Enhance on your own source revenue. Wachana kukimbia kutafuta hii pesa. Let me tell you, saa hizi plan ya Ruto ni kuharibu devolution. Angalia Senate Kenya anafanya. Mwizi mmoja ambaye anaitwa Kingi ambaye ni speaker, ambaye aliiba pesa ya Kilifi miaka mingi, sasa hapa hapo wacha. Hii wiki mbili utafanya kazi na tunajua kama maseneta. Ndio siwahi tena. Na wapi seneta wako? Wapi seneta wa Kisii? Huyo seneta wa Kisii aliingia hapa kwa sababu ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. Mimi naomba wakati wa revolution imefika. Wakati wa kukomboa Kenya hii njaa imekuwa mingi sana. Tuseme enough is enough. Ama namna gani? Hebu nione vijana wala wako na njaa wangapi? Si ni nyinyi wote? Mkiona Ledama amesimama hapa, kweli anaogopa kitu? Basi si mtusaidia kabisa. Ama namna gani? Hebu rudia after me, sema Ruto must go. Suinua mkono ama ndani kupa rungu. Sema Ruto must go. Ruto must go. Na hii revolution haitaki irritants. Sasa waje nimalize nikisema hivi. Wamasai wakati tunaenda kuua simba, tukizunguka simba hivi watu 7, wakati tunaenda kuua ile simba, mmoja akitetemeka hivi, tunaacha hiyo simba, tunakumaliza wewe. Tunadili na wewe sana. Asanteni watu wa Kisii. Niona mkono ya Raila Amolo Odinga. Mkono ya Raila. Asante sana. Nataka mnisikize mzuri. Siwezi piga magoti mbele ya mtu yeyote. Lile ambalo nimeenda kumuuliza Rais William Ruto ni kitu kimoja. Sovereign guarantee. Hii serikali ya nini? Ya usambazi. Ilienda kuwauliza bila kuogopa kwamba hizi pesa ni zetu. Na tumesikia vizuri. Mimi nawangojea hapa Mheshimiwa Ruto utakapokuja na jeshi yako yote, utatuambia utatupea pesa zile ama utupei. Na tumezoea shida, sisi tumezoea shida, lakini wakati huu mimi nimeshikilia eneo langu kwa sababu ya kumaliza. Mnikubalie tafadhali, kabla baba hajakuja kuuliza swali, mnikubalie tu, kama wewe ni MCA wa Kisii County, simama hapa. Kuja haraka haraka tafadhali, jina peke yake na wodi unatoka. Mrefu kuja, pita huko. Wacha, unajua wanaweza baki wengine, naona wanaweza baki Kisii. Na inu barati garega. Haya, Jina naitwa Joyce Mwende kutoka Wamama hoye, mademu hoye, matalingwa. Nafurahi sana kufika Kisii. Mimi ni majina ni Mbithe, natoka Kitui, msichana wa Kikamba, msichana anayekula maembe. Atabaki. Sawa. Naomba mnipatie batoke. Mandizi ziko mingi, naona mmekula. Kitu kingine naona mlikuwa mnangoja sana Wajakoya, lakini hajafika samani. So naomba mnipatie tu wiper. Hivi wiper. Mnapenda Stephen Kalonzo
Kalonzo Musyoka. Thank you. Mimi ni msichana wake, nashukuru sana. Wanasema hata wewe wanapenda wewe. Vijana vijana wamama wamama. Kwa majina naitwa Jacinda Moni, nimetoka kule Kitui, nimechaguliwa na chama ya Wiper. Baba yangu Steven Kalonzo Musyoka yuko hapa. Baba kule Kitui tumesema tuko na jeshi lako na tukingiziki, tuko pamoja mpaka State House. Asante. Asante mheshimiwa. Vijana Karen. Mimi ni MCA kutoka Mumias Central Ward, Ali Okonda kutoka Kakamega County. Sisi ni jeshi la baba namba 1. Vijana kwa sababu Senator Mayuko, mimi na kama Senator Kisii. Nataka kuambia Ongwae, ile mama alikuwa anaongea ati Excellency Raila Amolo Odinga asikataje Kisii. Mwambie ile ni ujinga. Ile ni ujinga. Ile mama alifanya, unaona ile kibanda chini ile set alitumia 50 milioni hiyo mtu akamatwa. Nimetaka na hii serikali ya Ruto. Hii serikali ya Ruto ameongeza kila kitu. Mpaka pampers ya mtoto ameongeza. Wapi ya ng'ombe ilisema baba hataingia Kisii? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Baba, karibu nyumbani. Haya, mheshimiwa Vijana oye! Baba, president wangu, kwa majina mimi naitwa Honorable Wilfred Monyanya Yonge, chama ni ODM baba. Hapa ndio mahali unakaa, hapa ndio kwangu. Mimi ndio MCA wa town. Leo mimi si kulala, tulitembea usiku yote town na vijana wangu. Kwa hiyo baba, tunaambia mzee Ongwae waje apumzike, tuko na kijana wetu Simba ndio tutafanya naye kazi. Kwa hiyo mheshimiwa gavana wangu, asante sana kwa kazi unafanya. Asante. Tutachunga baba. Thank you. Asante mheshimiwa. Sasa nilisoma ile azimio la Kisii kwa kimombo na ile the Declaration of Kisii. Ulisikia sio? Na wale wakazungumzia. Nitaweka swali sasa kama wabunge, kama bunge. As those as of the same opinion say aye. Those of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Asante sana. Ya kipekee kwanza, kabla sijakaribisha wageni, abantu bambinto mbiyamole naende mwenomo gwoko mnanto gwatabaye baitoga mukungancha nimaite nimbwata abajumbe abwangega, na nitaongea Kiswahili kwa sababu kila mtu anaelewa Kiswahili, si ndio? Mtanikubalia, niko na wabunge wengi, lakini wabunge kwa sababu nataka baba aongee wa kwanza, ndiposa aweze tena kumaliza kikao hiki. Mtakubali baba tuongeleshe wa kwanza. Baada ya kuongea, mnataka kwenda wapi? Kutoka hapa mtafika? Haya, tutaona. Ndiposa mimi nitaongea baadaye masuala muhimu
ambayo sisi kama serikali ya ugatuzi wa Kisii tumefanya. Eti nasikia kuna watu walikuwa wanasema hakuna mkutano itafanyika. Mkutano ya nani itafanyika? Ninyi ni wa Kisii hapa. Mkutano umefanyika ama hajafanyika? Tunasema wale wazee wakuwa na heshima kidogo, na sisi tutawaheshimu. Lakini kabla sijaongea, nikubalie tu haya, wacha Matiang'i, tutapeana ripoti ya Matiang'i. Mnataka niongee juu ya Matiang'i? Mnataka niongee juu ya Matiang'i? Mnapenda Matiang'i? Mtasimama na yeye? Wacha nione kule juu, mtasimama na Matiang'i? Angalia kule, angalia. Mheshimiwa Daktari Matiang'i alikuwa kwa pamoja na sisi. Tunamngojea kama atafika wakati tutamaliza, ataungana pamoja na sisi. Ni sawa sawa? Na tunataka tumwambie kwamba sasa yeye Eugene Wamalwa, waziri wa zamani, simama tafadhali kidogo. Huyu alikuwa ni waziri wa majeshi, defense, na Matiang'i alikuwa ni waziri wa interior. Kwa hivyo hawa ni watu wanafaa kupewa heshima, kwa sababu walifanya kazi wakalinda nchi yetu, na tutahakikisha kwamba tumesimama na wao. Asante waziri. Nikubalie nichukue nafasi hii ya kipekee nimkaribishe Mheshimiwa Prime Minister, rais wetu vijana wewe, mama hai, wazee, asanteni. Awamu ndio tumerudi, baba amekuja na majeshi kutembelea Bagusi. Muna furaha? Tulikuwa katika uwanja huu mara ya mwisho wakati tulikuja hapa ili tutoe ujumbe wa mwisho hapa, na tulikuwa tunakaa pale na Simba alikuwa amesimama imara, na kulikuwa na wale wazee tulikuwa na manyana na yeye. Nikamwambia hurumia hawa wazee, mimi najua mambo yao. Unajua? Sawa, wazee unajua? Nijua mambo yao nilikuwa ni tumbo tu. Simona umesonga kwa nini lingine. Lakini kwanza nataka kutoa shukrani kwenu Bagusi kwa kura mlipiga kwa fujo kwa mama na baba katika uchaguzi uliopita. Kura yenu ilinyesha kama mvua ya Bagusi. Hiyo kura ile kuki mmerusha ilipiga swara ikakimbia ikaanguka kule ndani msituni. Mwezi wakakimbia kule kwenda wakaanza kuchinja. Wanachinja kwenye swara yetu. Unaona vizuri? Tuwache wachinje. Tutapone swara zetu. Tulele nyama nyumbani. Tunasema tulele nione. Wizi ya uchaguzi
Wizi wa kura ndio mwanzo wa wizi wa mali wa wananchi wote. Hapo ndio inaanza, unaiba kura, alafu unaendelea sasa kunyakua mali ya umma yote. Tumeelewana? Hawa jamaa walikuwa hawana mpango ya kuendesha serikali, ndio sababu walikuwa wananyambanyamba, wanatoa ahadi. Walikuwa wanatoa ahadi ambayo walikuwa wanajua hawawezi kutimiza. Sisi tukishika, tutaangalia maslahi ya mahasla. Sisi tutaleta zile hata fund shilingi 500, unafanya naye nini? Utafanya naye nini? Hadi gharama ya maisha itarudi chini. Bei ya unga tutateremsha kutoka 200 hadi 70. Ndio sisi tutarudisha bei ya chakula chini, tutapunguza bei ya mafuta, gharama ya stima, karo ya shule zimerudi chini au zimepanda, kwa sababu walikuwa tu wanataka kudanganya wananchi. Walikuwa hawana mpango ya utawala hata kidogo. Hiyo ndio sababu naona tumefika pale tuko hapa sasa. Sisi tunataka kuona kama gharama yale ya maisha yote inarudi chini. Pili, sisi tumesema ati wizi ikianza hakuna mwisho wake. Naona wale ambao walikuwa wameshtakiwa na serikali juu ya mambo ya wizi wanafunguliwa, kesi inatukuliwa, alafu wao sasa wanaajiriwa. Wengine ni mawaziri, wengine wanawekwa kama machairman au MD ya parastatals ya serikali. Simeona hao mambo mengi ambayo serikali hii imefanya, hata kuajiri watu wanaajiri kwa njia ya ubaguzi. Wanaajiri kwa mfano permanent secretary 51 watu wa kabila mbili 26, zingine wanapata moja. Kama hapa Nyanza 2 imeenda hapo kwa Jaluo, moja kule Kuria. Kisii mzima hakuna hata permanent secretary moja. Kwani Wakisii si wa Kenya? Wakisii ndio wa Kenya? Unaweza kuajiri permanent secretary 51 na hata hakuna mmoja Mkisii. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Wakisii wanatoa kodi kama Wakenya wengine. Kila siku wanasanya kodi hapa Kisii. Kenda kwa duka kununua sukari, toa kodi. Mafuta, mtoa kodi. Unga, mtoa kodi. Mkate, toa kodi. Coca-Cola, toa kodi. Sigara, moja mudaroni. Hiyo pesa wanaleta hapa kila siku, alafu wanaajiri watu na kuna Mkisii. Wanatoa Solicitor General Mkisii, wanaweka mtu mwingine Mkisii. Hiyo ni nini? Mtoa Mkisii, mwanaweka Mkisii. Hakuna Muslimu pia umeweka. Tunaelewa vizuri? Hata kwa sasa wanaenda kutafuta Bwana Matiang'i. Mimi napata simu na jamaa amevamia Matiang'i, nakimbia kufika pale na kuna wakili Dansa Lumari ananiambia, mimi wamesikia unakuja, umetoroka, umekimbia.
Sasa nikamwambia kama mlikuwa natafuta Bwana Matiang'i mngekuja mapema na ngemwambia mnakuja ili awe na ngoja nyinyi. Mnaelewa vizuri? Halafu juzi tena saa 12 alfajiri napata simu, wale jamaa katika cyber camp wataenda kwa Matiang'i asubuhi hii. Napiga Matiang'i simu simpati. Bado vizuri napata wakili Bwana Dansan Omari. Kabla kimbia mara moja kwenda kwa Matiang'i. Wale mjajangili wanataka kwenda huko tena. Akatoka akaenda huko akapata habari yote, jamaa wameenda mahakamani kule Kiambu wanatafuta order. Sasa yeye anakimbia kule Kiambu kusikia mnakuja mna hii, wanatoroka wanarudi Nairobi kwa mahakama. Kumbe kule anaambiwa ya kwamba jamaa wanataka kwenda kwa chemba ya jaji. Akaenda kumwambia jaji kwamba hii kesi uweze kusikia kwa chemba hii mpaka iende kwa open court. Pale mea hata waandishi wa habari wako huko ndani. Wakaenda kwa open court. Sasa jamaa wanasema wanataka warrant. Sasa Bwana Omari akawaambia sisi kama mawakili ya Bwana Matiang'i mpaka tuwe served na notisi ili sisi vile tuje hapa tujitetee. Sasa mahakama akasema basi hii kesi itasikizwa tarehe 7 mwezi wa Machi, 7th of March kwa mahakama. Tumeelewana vizuri? Wanatoka hapo jioni wanakwenda kwa Matiang'i, wanasema wako na order. Order ulipata wapi? Na tulikuwa mahakamani na ulikutana order. Walikuwa hawana court order, walikuwa hawana hata order ya search warrant. Wanakuja pale kwa mlango ya boma kule na magari wanavunja, alafu wanaingia ndani kama wale wanajeshi wa Hitler. Wanaingia kwa nyumba, kuna askari pale, kuna nini, wanasema funga mlango, wanafungua. Wanaingia kwa mwingine hapa, nasema fungua hii, sina kifunguo, wanavunja. Kwa wengine wanavunja, wengine wanavunja, unavunja milango ya mtu kama mwizi. Huyu ni mtu ambaye juzi alikuwa waziri wa usalama katika taifa letu. Hata kama kuna makosa amefanya, simwandike kama mbwana, simwandikie barua ili akuje, ili mmoja yeye. Wala mnaenda kwa bomu yake mnamwamia kama nyewe mwanajeshi wa Hitler. Mkwenda kutu mtu. Hakuna ngani. Ukaenda kwa... Sasa mimi napigiwa simu tena. Hawa jamaa wako hapa. Wanamwamia tena. Wanafanya msako. Mimi naanza mbio kutoka huku pale niko. Nakuja. Kusikia mimi nakuja, ametoroka. Sasa sisi tunasema kwamba Kenya hii hatuko katika hali ya hatari. We are not in a state of emergency. There is no reason why civilians should be harassed by this regime. Particularly people who have just left government. If these people were also in government, Bwana Ruto was a deputy president. Matiang'i was with him in the cabinet. Kama kuna kitu anatafuta kwa Bwana Matiang'i, mwambie Bwana Matiang'i watu wenu wanakuja. You should be given notice. But don't treat Mr. Matiang'i as a criminal in Kenya. Bwana Matiang'i has not refused. He has not refused to be charged in the court of law. But to follow the procedure properly,
Sasa hii serikali, watu ambao hawana hatia wanakuwa harasi, wale ambao walikuwa wizi, ambao walipelekwa mahakamani, mahakama ikapata wana hatia, hata pesa ambayo walikuwa wameiba, mahakama ikaamua ichukuliwe na serikali, kama Bwana Gachagua shilingi milioni 200. Ilisemekana hiyo pesa iliibiwa na mahakama ikasema iwe imepelekwa kwa serikali, ikatoa milioni shilingi. Hiyo pesa sasa anarudishiwa, Bwana Gachagua anarudishiwa. Ndio nzuri. Watu ambao walikuwa wameshtakiwa na mauaji wamewachwa, wanaajiriwa katika serikali. Hii serikali inanuka, serikali inanuka, hawana chochote ambao wanaweza kufanya kwa watu yetu. Sasa ilikuwa sababu hawana mpango, wameweka sahihi na shirika la ng'ambo, hii tutafanya, hii tutafanya, hii tutafanya, hata yale ambayo haiwezi kufanyika. Ndio sababu unaona gharama ya chakula imepanda, bei ya stima imepanda, kila kitu imepanda, karo ya shule imepanda. Sasa uchumi hawezi kuendelea. Pesa hizi ya shilingi inazidi kushushwa kwa gharama, thamani ya shilingi inashusha kila siku. Sasa imefika dola moja shilingi 100, shilingi 130. Tunaelewa vizuri, gharama ya maisha inazidi kupanda katika taifa letu. Ndio sababu tunasema hawa jamaa walikuwa hawana mpango, na hata hawatakuwa na mpango, hawezi kuendelea mbele, sivyo? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo niko hapa na resolution, mimi nataka nisome. Nitasoma hapa kwanza, alafu baadaye nitakuja kueleza kama mnakubali ama la. Sawa? Resolutions of Kisii People's Baraza, 17th February 2023. We, the people, having met here in Kisii on this 17th day of February 2023 to deliberate on the state of our nation, hereby resolve as follows. 1. That the people of this region willingly and fully associate themselves in the struggle to ensure electoral justice, economic justice, and the protection and preservation of our hard-won democracy and multi-party politics, and will participate in all endeavors towards this goal. 2. That the people of this region willingly and fully associate with the struggle to ensure that at all times the leadership of this country shall be picked through the ballot in free, fair, transparent, and credible elections, and that at all times the choices made by the people of Kenya and the ballots shall be respected, and stolen elections shall not be allowed to stand. 3. That the people of this region agrees with the other Kenyans that the common mandate of our government is to make the living conditions of the people better by ensuring that basic goods and services are available and affordable, and any government that fails in this mission has no business being in power. On this account, we will participate in any steps being taken by the people of Kenya to bring down the cost of goods and bring an end to punitive taxation. 4. That the people of this region agree to work with all other people in other parts of Kenya to ensure that Kenya does not revert to a single-party dictatorship, but remains a multi-party democracy that respects the rule of law and rejects personal rule. We will fight to ensure Kenya remains the biggest democracy in the Great Lakes region and the whole of Africa,
as it has always been. Finally, that the people of this region join other Kenyans in rejecting attempts to reconstitute the IEBC in a way that favors Kenya Kwanza regime, and shall fully participate in all efforts to ensure that the reconstitution of the IEBC is done in a consultative manner that respects the views and feelings of all Kenyans, regardless of party affiliation. Mnakubaliana haya? Mnakubaliana haya? Mnakubaliana haya? Mliona Chebukati, tumeona Chebucheta, Bwana Chebukati alikuwa yeye na wawili, yeye na ngapi? Pande ile ingine naibu wake Bibi Cherera na watatu, pande ile wanakuwa wanne, pande ile wanakuwa watatu. 3 na 4 ipi ni mingi zaidi? 3 na 4 ipi mingi zaidi? Majority walikuwa wale wanne, wale walisema la. Walisema nini? Walisema nini? Chebukati na wale wawili karatasi wake wawili walisema ndio, sio? Hivi ni mzuri zaidi? Hivi ni mzuri zaidi? Baba aliteuliwa na makamishnas 4, Bwana Ruto walikuwa 3, sio? Isitoshe, yule mfichwaji walimunaita whistleblower alipiga firimbi kule ndani, sio? Akatoa matokeo ya uchaguzi vile iko ndani ya saba ya IEBC, ndani ya saba ya IEBC, na vile yeye ametoa, hata wataalamu wetu wamepata namna hiyo. Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Naona vizuri? Baba na Martha walipata milioni 8,100,000. Hiyo ndio ukweli. Ukweli haiozi. 8 na 5 hivi mingi zaidi? 8 na 5 hivi mingi zaidi? Kwa mimi naweza kutembea na madaha bila kuangalia nyuma, manake najua nilishinda uchaguzi. Tumesema hatuwezi kuvumilia wizi ya kura kila mara. Mambo ya wizi ya kura mpaka fanya nini? Mpaka nini? Nauliza nyinyi Abagusi, mnasema wizi ya kura tumalize? Wizi ya kura, kwa hivyo nasema nione kwa mkono. Nataka ulimwengu yote angalie pale mimi mko, runinga iko mpaka Amerika wanaangalia nyinyi, hata kule Australia wanaangalia nyinyi, kule bara Ulaya wanaangalia nyinyi. Nataka muone mkono tena ili ionekane kwa runinga ya kwamba nyinyi wamesikia vizuri kabisa na kwamba Kenya wamekataa. Kesho tutakwenda kule Kisumu Dala. Naona tukitoka Kisumu siku ya Jumatano tutakuwa na maombi kule Nairobi, Jibanji Gardens. Sawa? Alafu wikendi ijao tutakuwa Mombasa, tutaenda Kiambu, tutarudi Nairobi, tutapiga firimbi. Mko tayari? Haya ndio yatakuwa. Hatuwezi kuwa na Kenya ambaye
inatawaliwa na wezi, ambayo vile vile majambazi hawana heshima na uhuru ya Wakenya. Hii maneno itakoma, sitakoma, sitakoma. Tuko vile vile hapa na vijana wanaita Movement for Defense of Democracy. Wewe mwenye hawa kuja hapa Engineer Kimori Junior kwa Wamatoga Borabu constituency. Mko tayari kusimama na baba? Mko tayari kusimama na baba? Mimi niko na swali moja tu kwa baba. Leo tumekuja kama vijana katika kikundi cha MDD. MDD inamaanisha Movement for Defense of Democracy. Wacha niwaulize, nataka niwaulize, mko tayari kusimama na baba? Wangapi wako tayari kusimama na baba? Nyanyua mkono. Asanteni sana, na ningependa kushukuru baba amesimama na vijana. Asante sana. Nataka niite kijana mrefu zaidi, urefu wake unafika hadi pale. Unafika hadi wapi?